Manda. Mheshimiwa mwenyekiti na kushukuru. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba kutoa hoja ya kutengua kanuni kwa mujibu wa kanuni ya 85 fasili ndogo ya 4 D kwa ajili ya kuongeza orodha ya shughuli za leo ambazo itakuwa ni kiapo pamoja na taarifa ya rufaa ya mjumbe. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Naomba kutoa hoja. Hoja imeungwa mkono. Sasa naomba ni wahoji wanaokubaliana na kutengua kanuni ili tuongeze shughuli mbili za leo, na shughuli moja ikiwepo kiapo na shughuli nyingine ni hoja ya rufaa ya Mheshimiwa Mnyika. Wanaowafiki waseme ndio, wasiowafiki waseme sio. Nadhani waliowafiki wameshinda. Katibu. Kiapo cha mjumbe Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Mimi John Pombe Joseph Magufuli niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa bunge maalum, na hapa nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadiri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Katibu. Taarifa ya mwenyekiti. Waheshimiwa wajumbe, itakumbukwa kuwa mara tu baada ya uchaguzi wa wenyeviti wa kamati za bunge hili maalumu kufanyika na wenyeviti kupatikana tarehe 25 Machi 2014, Mheshimiwa mwenyekiti alitangaza kamati ya uongozi iliyoundwa na wenyeviti hao kwa mujibu wa masharti ya kanuni ya 58 fasili ya kwanza C ya kanuni za bunge maalum za mwaka 2014. Aidha, kutokana na matakwa ya kanuni zetu ambayo yamempa mwenyekiti uwezo wa kuteua wajumbe wengine wa ziada watano, Mheshimiwa mwenyekiti aliwatangaza majina aliyoyateua kwa mujibu wa masharti ya kanuni ya 58(1)(d). Mheshimiwa mwenyekiti anakiri kwamba katika uteuzi huo hakuzingatia ipasavyo uwakilishi wa vyama vya upinzani, na kama ilivyoshauriwa na waheshimiwa wajumbe humu ndani. Hivyo basi Mheshimiwa mwenyekiti aliutafakari upe uteuzi huo wa awali na kuamua kuutengua. Kwa lengo la kuleta muafaka, aliwashirikisha wadau wahusika na hivyo kufanya uteuzi mpya. Wajumbe wa kamati ya uongozi walioteuliwa upya ni kama wafuatao: Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mboe, Mheshimiwa Abubakar Hamis Bakari, Mheshimiwa Fatma Abdul Habib Fereji, Mheshimiwa Nakazaeli Lukio Tenga na Mheshimiwa Amon Anastas Mpanju. Mheshimiwa wajumbe, kwa niaba ya Mheshimiwa mwenyekiti chukua fursa hii kuwapongeza wajumbe hawa wapya wa kamati ya uongozi na kuwatakia uwakilishi mwema ndani ya kamati ya uongozi. Asanteni sana.
Waheshimiwa wajumbe, kuna taarifa ya pili ya mwenyekiti, nayo inahusu kanuni za bunge maalum la katiba. Waheshimiwa wajumbe, mtakumbuka kuwa kwa mujibu wa kanuni ya 32 fasili ya kwanza, kanuni za bunge maalum za 2014, kamati za bunge maalum zilipelekewa kazi ya kujadili sura ya kwanza na ya sita na za rasimu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kupelekewa kazi hii, kamati zilianza kazi rasmi ya kuzijadili sura hizo kuanzia Jumanne tarehe mosi Aprili mwaka 2014. Aidha, tangu kazi hii ianze, ofisi yangu imekuwa ikipokea changamoto kadhaa za kikanuni na za kiutawala ambazo zinahitaji kutafutiwa ufumbuzi. Baadhi ya changamoto hizo zilishuhudiwa na Mheshimiwa mwenyekiti wakati akitembelea kamati. Baadhi ya kamati siku ya Jumatano tarehe 2 mwezi wa 4 2014 kama ifuatavyo. Changamoto A: katika uendeshaji wa shughuli za kamati, changamoto kadhaa zimejitokeza, ikiwa ni pamoja na kwanza, muda wa siku 2 uliotengwa kwa ajili ya kujadili sura 2 za rasimu ya katiba kwa mujibu wa fasili ya pili ya kanuni ya 32 ni mdogo. Kwa hiyo kamati nyingi ziliomba ziongezewe muda zaidi ili kukamilisha kazi zake. Hii ni pamoja na kamati hizo kuwa na muda wa kutosha wa matayarisho ya uandishi na uchapishaji wa taarifa za kamati. Aidha, zipo baadhi ya kamati zilizomwandikia barua mwenyekiti kuomba ziongezewe siku 2 au zaidi kwa madhumuni hayo. 2, imeonekana kuwa kanuni ya 57(2) inayotoa mamlaka kwa mwenyekiti wa kamati baada ya kushauriana na wajumbe kuendesha mijadala ya kamati ina upungufu. Uzoefu wa muda mfupi umeonyesha kuwa kumekuwepo na taratibu tofauti kati ya kamati moja hadi nyingine katika uendeshaji wa mijadala. Kwa maneno mengine, kumekuwepo na taratibu zinazotofautiana miongoni mwa kamati katika kujadili sura na ibara za rasimu. Tofauti hizi zimesababisha kukosekana kwa utaratibu unaofanana au uniformity wa majadiliano, hali ambayo imefanya kamati nyingine zionekane kupiga hatua na nyingine zibaki nyuma. 3, imeonekana kuwa pia licha ya kanuni ya 36 kuweka utaratibu wa kupiga kura katika kupitisha mapendekezo ya ratiba, kwa zile kamati zilizoanza kupiga kura, baadhi zimejikuta katika mkanganyiko mkubwa wakati wa kuanza zoezi hilo. Kwanza, imeonekana kuwa akidi ya 32 ya wajumbe kutoka bara na Zanzibar ifanyiwe marekebisho, kwa sababu kamati inapotaka kufanya uamuzi inabidi wahesabiwe hata wajumbe ambao ni wagonjwa au hawakuhudhuria kwenye kikao. Kuna maoni kuwa kanuni hiyo ingetazamwa upya ili 32 kwa kila upande iwe ni wajumbe waliohudhuria kwenye kikao. 2, imeonekana kuwa baadhi ya sura zina ibara nyingi, na kama kamati zikipiga kura kwa ibara zote hizo huchukua muda mrefu zaidi. Katika eneo hili yapo baadhi ya maoni kuwa kanuni iangaliwe upya ili kutoa fursa kwa kamati yenyewe kuweka utaratibu mzuri wa kupiga kura kwenye ibara ambazo zinaweza kuchukua muda mrefu. 3, zipo kamati ambazo zimelazimika kurudia upya upigaji kura baada ya matokeo kutofautiana na idadi ya wajumbe waliohudhuria, au kamati ambazo matokeo ya kura zake yamekuwa yakibishaniwa na wajumbe wenyewe ikilinganishwa na idadi halisi ya wajumbe waliokuwepo kabla ya kupiga kura ya wazi na ya siri na matokeo baada ya kupiga kura hizo. Upo ushauri kuwa suala hili liangaliwe upya kuweka utaratibu mzuri usioleta mashaka miongoni mwa wajumbe. Waheshimiwa wajumbe, changamoto nyingine zinahusu mavazi yanayofaa kutumika kwenye kamati. Yapo maoni kuwa kutokana na baadhi ya kumbi za Dodoma kutokuwa na viyoyozi vinavyofaa, uangalie utaratibu katika kanuni kuwaruhusu wajumbe wavae mavazi ya kawaida yaliyo nadhifu na yenye heshima.
Eneo jingine ni baadhi ya kamati kuomba kanuni zitambue utaratibu wa kuanza na kumaliza vikao vya kamati kwa dua, kwani zipo kamati zilijiwekea utaratibu huo na kuridhika nao. Kwa ujumla, zipo changamoto nyingi za kikanuni ambazo naamini mmeziona. Lakini kwa kuanzia nimeona nizitaje hizi za jumla. Lakini niseme kwamba mara nyingi mwanzo huwa ni mgumu. Lakini kadri tunavyokwenda ndivyo utakavyoona maeneo yenye upungufu na kuyafanyia kazi. Katika kutafuta ufumbuzi wa changamoto hizi za kikanuni, mwenyekiti wa bunge maalumu amezipeleka changamoto hizo mbele ya kamati ya kanuni na haki za bunge maalumu chini ya kanuni ya 59(1) ya kanuni za bunge maalumu ili mapendekezo ya mabadiliko ya kanuni yaweze kufanywa kama ambavyo yamepangwa kuwasilishwa mbele yenu kwa maamuzi katika kikao hiki. Waheshimiwa wajumbe, licha changamoto hizo za kanuni, baadhi yenu mmeshuhudia changamoto mbalimbali za kiutawala. Changamoto hizi ni pamoja na baadhi ya kumbi kukosa vitendea kazi vya kutosha kama vipaza sauti, huduma za uchapaji, kumbi ndogo na zisizokidhi viwango kwa shughuli za kamati na kadhalika. Napenda niwashukuru kwa kuwa wavumilivu kwa matatizo mbalimbali mliokabiliana nayo. Lakini niseme kuwa yapo mambo ambayo yameanza kushughulikiwa na secretariat na yamesharekebishwa na mengine yanaendelea kufanyiwa kazi, hususan hili la kumbi, kwani kwa mazingira ya Dodoma upatikanaji wa kumbi za viwango kwa kamati ni mgumu. Nazidi kuwaomba muendelee kwa wavumilivu wakati secretariat ikishughulikia changamoto mbalimbali zinazowakabili. Asanteni sana. Taarifa mheshimiwa mwenyekiti tafadhali. Taarifa. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba unisaidie katika taarifa ya kamati ya uongozi. Tafsiri au msamiati uliotumika hapo kwamba vyama vya upinzani, nadhani imezingatia zaidi vyama vyenye wabunge na vyama vyenye wawakilishi. Sisi ambao hatuna wabunge, hatuna wawakilishi, ambao ni 75% ya vyama vya siasa, hatuna uwakilishi katika hiyo kamati ya uongozi. Kwa hiyo naomba kiti chako kizingatie na kione umuhimu na busara ya vyama ambavyo havina uwakilishi bungeni, na msamiati ubadilike utumike vyama vya siasa ili ishirikishe na vyama vyetu, na sisi wakati mjadala tupate uwakilishi na maslahi yetu yazingatiwe. Asante sana. Taarifa imepokelewa, katibu. Azimio la marekebisho ya kanuni. Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya kanuni na haki za bunge. Mheshimiwa mwenyekiti. Mheshimiwa, ungetumia mikrofoni ya mbele hapa. Mheshimiwa mwenyekiti, nichukue nafasi hii kwanza kukushukuru kwa taarifa ambayo umeitoa hapa na pia kupokea taarifa ya mheshimiwa mjumbe. Haikuwa kazi yetu moja kwa moja kujibu juu ya jambo hilo, lakini kutokana wajumbe wa kamati ya uongozi walioteuliwa, wapo wajumbe ambao umetokana na kundi la 201 na pia vile vile
yuko mheshimiwa mjumbe ambaye ametokana na vyama vya siasa ambavyo havina uwakilishi ndani ya bunge au baraza la wakilishi. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, baada ya taarifa ndogo hiyo, naomba sasa nichukue nafasi hii kwa idhini yako umruhusu mheshimiwa Dr. Susan Kolimba ili aje kutoa hoja ya azimio la marekebisho ya baadhi ya kanuni. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba umruhusu makamu mwenyekiti Dr. Susan Kolimba ili kuja kutoa hoja hiyo. Maelezo ya mwenyekiti wa kamati ya kanuni na haki za bunge maalum Mheshimiwa Pandu Ameriki Ficho kwa ajili ya kuwasilisha azimio la kufanya marekebisho ya kanuni za bunge maalum kwa mujibu wa kanuni ya 59 fasili ya kwanza na kanuni ya 87 fasili ya kwanza ya kamati za bunge maalum za mwaka 2014. Utangulizi. Mheshimiwa mwenyekiti wa bunge maalum, kwanza nashukuru kwa kunipa nafasi, kwa kunipa fursa hii ya kuwasilisha mbele ya bunge hili maalum maelezo ya kupitisha azimio la kufanya marekebisho ya kanuni za bunge maalum. Napenda pia kukushukuru kwa kukupongeza kwa juhudi zako katika kuliendesha bunge hili maalum kwa lengo la kuwezesha kupata katiba bora ndani ya muda mwafaka. Aidha, ninakushukuru kwa dhati kabisa kwamba kwa namna ulivyoliongoza bunge hili maalum hadi kufikia kuhitimisha mjadala mzito na wa muda mrefu wa namna ya kufanya uamuzi wa kupitisha rasimu ya katiba. Hakika uamuzi uliofikiwa na bunge letu ni wa busara sana, kwa sababu umezingatia uhuru na hiari ya kila mjumbe kuchagua njia yake ya kupiga kura. Vile vile napenda kuwashukuru na kuwapongeza wajumbe wote wa kamati yangu kwa kufanya kazi iliyotupa kwa umakini mkubwa na hatimaye kuandaa mapendekezo ya marekebisho ya kanuni hizi ambazo kwa niaba ya kamati ninawasilisha ili yajadiliwe na bunge hili maalum, na kama bunge hili maalum litaona inafaa liyapitishe marekebisho haya ya kanuni husika. Mchakato wa kufanya mabadiliko au marekebisho ya kanuni za bunge maalum, Mheshimiwa mwenyekiti, kwa mujibu wa masharti ya kanuni ya 59 fasili ya kwanza na ile kanuni ya 87 fasili ya kwanza ya kanuni za bunge maalum, mwenyekiti wa bunge maalum anaweza kupeleka mapendekezo ya kuzifanyia marekebisho au mabadiliko kanuni za bunge maalum katika kamati ya kanuni na haki za bunge maalum. Kwa uwezo huo uliopewa kikanuni, uliwasilisha mapendekezo ya marekebisho ya kanuni ya 14 na ile ya 32. Baada ya mjadala kuhusu mapendekezo ya marekebisho haya ya kanuni kuhitimishwa, kamati yangu imeandaa mapendekezo ya marekebisho ya kanuni za bunge maalum kwa kuzingatia mawazo yaliyotolewa na wajumbe wa kamati wakati wa mjadala. Tatu, mapendekezo ya kupitisha azimio la kufanya marekebisho ya kanuni za bunge maalum. Mheshimiwa mwenyekiti, mapendekezo haya ya marekebisho ya kanuni za bunge maalum yanapendekezwa kufanywa ili kukidhi haja na kuleta tija katika uendeshaji bora wa shughuli za bunge maalum. Kamati zetu za bunge maalum zimetoa fursa hiyo ya kufanya marekebisho au mabadiliko ya kanuni hizo. Dhamira ya kufanya marekebisho haya ya kanuni inatokana na sababu zifuatazo. Marekebisho ya kanuni ya 14. Mheshimiwa mwenyekiti, kamati ilizingatia hoja ya baadhi ya wajumbe kutaka siku ya Jumamosi bunge likae kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 7 mchana tu, badala ya ilivyo sasa ambapo bunge litakutana kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 7 mchana na baadaye kurejea tena saa 10 jioni mpaka saa 2 usiku.
sababu kubwa zilizotolewa na marekebisho haya ni kuwapa muda wajumbe wa bunge maalum kufanya rejea na tafiti kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu mjadala husika. Sababu nyingine ya marekebisho haya ni kutaka kutoa nafasi kwa makundi mbalimbali ya bunge maalum kukutana na kubadilishana mawazo kuhusiana na sura au ibara zilizopo kwenye mjadala. Marekebisho ya kanuni ya 32. Mheshimiwa mwenyekiti, chimbuko la marekebisho haya ni maombi ya kamati mbalimbali za bunge maalum kuhusu umuhimu wa kuongezewa muda wa mjadala na kurekebisha kanuni ili kuweka utaratibu mzuri wa majadiliano katika vikao vya bunge maalum. Kwa kiasi kikubwa, uzoefu uliopatikana wakati wa kujadili sura ya kwanza na ile sura ya sita za rasimu ya katiba, wenye viti wa kamati mbalimbali zilizojadili sura hizo walikuandikia wewe mheshimiwa mwenyekiti kuomba pamoja na mambo mengine kuongezewa muda ili wajumbe wa kamati waweze kupata muda wa kutosha wa kujadili kwa kina na mapana rasimu ya katiba ili kuja na mapendekezo yenye tija kwenye rasimu hiyo ili kuboresha na kupata katiba iliyo bora. Mheshimiwa mwenyekiti, aidha kwa kuwa wajumbe wa kamati hii ni wajumbe wa kamati namba 1 hadi 12, hivyo ushiriki wao katika kamati hizo umewapa uzoefu wa kuona haja ya kuzifanyia marekebisho kanuni zetu ili kuboresha utaratibu wa majadiliano katika kamati na taratibu nyingine ili kamati zetu ziweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi mkubwa. Mapendekezo ya kanuni ya 32A, 32B, 32C na 32D. Mheshimiwa mwenyekiti, kamati yangu inaona busara kuleta mapendekezo ya mabadiliko zaidi katika kanuni ya bunge maalum kwa kuongezea kanuni mpya za 32A, 32B, 32C na 32D zenye lengo la kuweka utaratibu wa uendeshaji wa vikao vya kamati ili kuleta ufanisi katika majadiliano. Mheshimiwa mwenyekiti, kupitishwa kwa azimio hili la kufanya marekebisho yaliyotajwa kama yalivyowekwa katika jedwali la marekebisho kutaliwezesha bunge hili kuwa na ufanisi zaidi kwa kuzingatia maudhui yanayopendekezwa. Mheshimiwa mwenyekiti, jedwali la marekebisho ya kanuni hizo limegaiwa kwa wajumbe wa bunge hili kwa ajili ya kufanya mazingatio na hatimaye kama wataona inafaa kupitisha marekebisho hayo. Mheshimiwa mwenyekiti, kwa madhumuni ya kuliwezesha bunge hili maalum kupitisha azimio la kufanya marekebisho hayo, naomba uniruhusu niwasilishe azimio husika mbele ya bunge lako kama ifuatavyo. Azimio la kufanya marekebisho ya kanuni za bunge maalum. Kwa kuwa kwa mujibu wa kanuni ya 59 fasili ya kwanza na kanuni ya 87 fasili ya kwanza ya kanuni za bunge maalum, bunge hili limepewa mamlaka ya kufanya mabadiliko au marekebisho ya kanuni kwa ajili ya uendeshaji bora wa shughuli za bunge maalum. Na kwa kuwa kwa mujibu wa masharti ya kanuni hizo, mwenyekiti wa bunge maalum ameleta mbele ya kamati ya kanuni na haki za bunge kanuni ya 14 na ile ya 32 na kanuni mpya ya 32A, 32B, 32C na 32D ili zijadiliwe na kamati yangu na hatimaye zizingatiwe na bunge maalum na kuamuliwa. Na kwa kuwa kutokana na uzoefu walioupata wajumbe wa kamati wa bunge maalum katika kutekeleza majukumu yao, kamati zilipelekea mapendekezo ya kuzifanyia marekebisho kanuni hizo kwa mwenyekiti wa bunge maalum ili kuweka utaratibu mzuri wa majadiliano katika kamati za bunge maalum. Na kwa kuwa mamlaka ya bunge maalum la kufanya mabadiliko au marekebisho ya kanuni kwa ajili ya uendeshaji bora wa shughuli za bunge maalum yanatakiwa yatekelezwe kwa bunge maalum kupitisha azimio la kufanya mabadiliko au marekebisho ya kanuni za bunge maalum. Na kwa kuwa
Jedwali la marekebisho la kanuni zilizojadiliwa na kamati ya kanuni na haki za bunge maalum na hivyo kupendekeza kufanyiwa marekebisho na bunge hili limewasilishwa kwa wajumbe wote kwa ajili ya kuridhiwa na kupitishwa na bunge lako hili maalum. Kwa hiyo basi bunge maalum linaazimia kwamba linaridhia na kupitisha marekebisho ya kanuni za bunge maalum kama yalivyowasilishwa kwa wajumbe wa bunge hili. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba kutoa hoja. Mheshimiwa, hoja imeungwa mkono na naomba sasa hoja ijadiliwe. Mwongozo endelea. Asante mheshimiwa mwenyekiti, nimesimama kuomba mwongozo kwa mujibu wa kanuni ya 52.1 kuhusiana na utekelezaji wa kanuni ya 87 ya kanuni zetu. Mheshimiwa mwenyekiti, tumepokea azimio hili na kama msomaji punde hivi alivyomaliza kusoma katika maelezo alisema, na naomba ninukuu kurasa ya 4. Mheshimiwa mwenyekiti, jedwali la marekebisho ya kanuni hizo limegawiwa kwa wajumbe wa bunge hili kwa ajili ya kufanya mazingatio na hatimaye kama watona inafaa kupitisha marekebisho hayo. Mheshimiwa mwenyekiti, sisi hatujapata jedwali la marekebisho. Tulichopata ni nakala ya azimio kama lilivyosomwa hapa, kwa hivyo ni vigumu sana kwetu kwa ghafla hii kujadili jedwali la marekebisho. Mimi sijapewa. Asante. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba mumpatie Mheshimiwa Jusa jedwali la marekebisho na wale wote ambao hawajapata wagaiwe jedwali la marekebisho. Na jina moja la taarifa au mwongozo. Mwongozo Mheshimiwa mwenyekiti. Na muendelea. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba mwongozo wako kama ni busara kwa waheshimiwa wajumbe kuanza kujadili mapendekezo ya marekebisho haya ambayo tumeyapewa sasa hivi, hatujafanya mashauriano, hatujayasoma, hatujajiandaa kwa mjadala. Mheshimiwa mwenyekiti, inaonekana kama tunaambiwa tujadili kitu ambacho kinafanya mabadiliko makubwa katika kanuni bila kupata muda wa kutosha wa kuyatafakari haya maswala. Kwa hiyo Mheshimiwa mwenyekiti, kama utaridhia, takuomba uahirishe kikao hiki. Haiwezekani tukaanza kujadili mabadiliko haya bila kupata muda wa kuyatafakari. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba tafadhali. Kutoa mamlaka kwa kamati ya uongozi kuweza kuamua kiwango cha siku cha mjadala. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi sioni ulazima wa kutungwa kwa kanuni hii. Mheshimiwa mwenyekiti, tayari katika kanuni yetu tunayo kanuni. Na naomba kwa ruhusa yako Mheshimiwa mwenyekiti niisome kama ilivyo. Kanuni ya 85 inatamka yafuatayo. 85 fasili ya kwanza. Kwa idhini ya mwenyekiti, kanuni yoyote inaweza kutenguliwa kwa madhumuni mahususi baada ya mjumbe yoyote kutoa hoja kwa ajili hiyo. Fasili ya pili. Maelezo ya hoja ya kutaka kutengua kanuni yoyote itakuwa ni pamoja na maelezo kuhusu madhumuni ya kutaka kanuni hiyo itenguliwe. Fasili ya tatu. Kanuni hiyo itatenguliwa kwa madhumuni yaliyokusudiwa tu na sio madhumuni mengine yoyote. Fasili ya nne ambayo ndio muhimu zaidi. Mazingira ambayo yanaweza kusababisha kanuni itenguliwe ni kama yafuatayo. A. Kuahirisha kikao kabla ya muda uliopangwa kutokana na sababu mbalimbali. B. Kuongeza muda zaidi uliopangwa kwa ajili ya shughuli hiyo. C. Kuongeza muda zaidi kwa ajili ya shughuli za bunge maalum. D. Kuongeza orodha ya shughuli yoyote ambayo haikuwepo kwenye mpangilio wa shughuli za siku hiyo. Tafsiri yake Mheshimiwa mwenyekiti, tayari kanuni yetu ilishaweka utaratibu
pale ambapo tunataka kuongeza siku katika shughuli yoyote au katika kazi yoyote, kanuni kutenguliwa na muda kuongezwa kwa sababu hiyo maalum. Sasa sioni sababu, mheshimiwa mwenyekiti, ni kwa nini mamlaka hayo yaweze kupelekwa kwenye kamati ya uongozi kufanya maamuzi hayo. Mheshimiwa mwenyekiti, nina sababu za kusema kwa nini mamlaka hayo yasipelekwe kwenye kamati ya uongozi. Nashukuru kwamba kamati ya kanuni imefanya uamuzi na walao kumetokea mabadiliko kidogo kwenye muundo wa kamati ya uongozi, walao kumeongezwa baadhi ya wajumbe wengine wanyongeza kwenye kamati ya uongozi. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, pamoja na kuongezwa kwa wajumbe hao wachache, kwa kawaida kamati huwa zinafanya maamuzi kwa kura, kwa kupiga kura juu ya maamuzi, na kamati za uongozi zinafanya maamuzi yake kwa siri kwenye kamati husika, tofauti na mambo ambayo yanaletwa ndani ya ukumbi huu wa bunge hili. Sasa mheshimiwa mwenyekiti, sitaki kuchukua muda mrefu sana kuzungumza takwimu za mgawanyo wa kamati ya uongozi, chama gani kina nafasi gani, watu gani wana nafasi gani, sitaki kuingia kwenye mjadala huo. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, ninachotaka kukisisitiza hapa ni nini? Kamati ya uongozi isiendelee kulimbikiziwa madaraka makubwa wakati haina usawa na haki sawa za pande mbili za muungano na makundi mbalimbali yanayowakilishwa kwenye bunge hili. Mheshimiwa mwenyekiti, naelewa kwamba mabadiliko madogo yamefanyika kwenye kamati ya uongozi. Walemavu walilalamikia hapa mwakilishi wa walemavu kwenye kamati ya uongozi, lakini amerudishwa mwakilishi yule yule. Ni wazi kwamba walemavu walilalamikia uwakilishi bado wataona wenye ulemavu. Wenye ulemavu walilalamikia uwakilishi huo bado wataona kwamba pengine maslahi yao ndani ya kamati ya uongozi hayawakilishi vya kutosha. Sasa mheshimiwa mwenyekiti, katika mazingira haya ambayo bado uhalali wa kamati ya uongozi pamoja na kuwa umeongezeka kiasi, na nashukuru kamati ya kanuni kwa kufanya maamuzi haya na mwenyekiti kufanya uteuzi upya, lakini bado tatizo la msingi la muundo wa kamati ya uongozi halijamalizika. Hivyo tusiendelee kuilimbikizia mamlaka zaidi hii kamati ya uongozi ambayo bado kimsingi ina tatizo la msingi. Mheshimiwa mwenyekiti, maeneo yanayohusiana na utaratibu wa che sitayazungumzia, na utaratibu wa 32B yanayohusiana na mambo yasiyoruhusiwa ndani ya bunge yaende ya vivyo kwenye kamati sitayazungumzia, na mambo ya staha ya 32C sitayazungumzia. Naomba nijielekeze kwenye 32D ambayo inahusu uvunjifu wa utaratibu wa kikanuni. Mheshimiwa mwenyekiti, mapendekezo yanayoletwa hapa ni kuongeza maneno ya nyongeza kwamba bila kuathiri masharti ya kanuni ya 56.9. Sasa twende kwenye kamati ya kanuni ya 56.9, tutazame masharti yaliyoko kwenye kanuni hii ya 56.9, alafu taona kama kuna sababu ya ziada ya kuongeza marekebisho haya. Mheshimiwa mwenyekiti, kanuni ya 56.9 inasema yafuatayo: mwenyekiti wa kamati yote ya bunge maalum atakuwa na mamlaka kuhakikisha kuwepo kwa amani na usalama na pia nidhamu inayohitajika kwa ajili ya uendeshaji bora wa kazi na shughuli za kamati, na kwa ajili hiyo mwenyekiti huyo kwa kushauriana na mwenyekiti anaweza kuchukua hatua za kinidhamu atakazoona zinafaa dhidi ya mjumbe yeyote wa kamati atakayevuruga au atakayejaribu kuvuruga mwenendo bora wa kazi na shughuli za kamati. Tafsiri yake ni nini? Masuala ya usimamizi wa amani, utulivu, nidhamu na mambo mengine ndani ya kamati tayari mwenyekiti alishapewa mamlaka. Sasa mwenyekiti, sikuona haraka wa kuleta mapendekezo mengine ya kuongezea mamlaka mengine ya ziada, kwamba endapo mjumbe yeyote wa kamati atavunja au atajaribu kuvunja utaratibu wa amani na utulivu kwenye kamati na ataonyesha tabia za vurugu kwa kutumia nguvu na mabavu ndani ya ukumbi wa kikao cha kamati, mwenyekiti wa kamati ataamuru mpambe wa bunge maalum amtoe mara moja mjumbe huyo nje asihudhurie kikao cha kamati cha siku hiyo. Mheshimiwa mwenyekiti, uzoefu kwenye vikao vya kamati vinavyoendelea unaonyesha kwamba zipo kamati ambazo kwa sababu ya kasoro za utaratibu wa uendeshaji wajumbe waliamua kusimamia haki yao kwenye kamati. Sasa badala ya kusimamia mzizi wa tatizo ambao ni kusimamia vizuri kanuni, mnakwenda kuongeza kanuni nyingine zaidi ya kuwatoa watu ndani ya vikao vya kamati. Mheshimiwa mwenyekiti, kama mtu amekiuka nidhamu, tayari kanuni zimeweka utaratibu wa kushughulikia nidhamu. Kwa mheshimiwa mwenyekiti, ninachokisema hapa ni nini? Hizi kanuni hizi zimelenga kuja kuongeza mzigo zaidi wa utaratibu. Na mheshimiwa mwenyekiti, nimepata mashaka zaidi na maelezo ya utangulizi ambao uliyatoa siyaoni kwenye kanuni hizi.
umezungumzia masuala ya mavazi, siyaoni kanuni hizi, na mheshimiwa mwenyekiti naona hayana umuhimu, kwa sababu tulipotunga hii kanuni, ilipotungwa hoja ya mavazi ilibuka hapa, na waliokataa mavazi mengine yasivaliwe ndani ya ukumbi huu walisema mavazi yao yakavaliwe ndani ya kamati. Sasa iweje leo tunahangaika na hoja ya mavazi kwenye hatua ya sasa? Mheshimiwa mwenyekiti, kwenye maelezo yako umezungumza jambo ambalo ni tete sana, na hili mwenyekiti alikubaliki kwa gharama yote ile. Mwenyekiti, umesema kwenye maelezo yako kwamba uzoefu umeonyesha kuna ugumu wa kupata mbili ya tatu kwenye kamati kwa sababu kuna wajumbe wengine wagonjwa, kuna wajumbe wengine. Mheshimiwa mwenyekiti, maelezo yako yanaashiria kwamba kuna dhamira ya kwenda kuchakachua azma ya kupitisha maamuzi kwa mbili ya tatu kwenye kamati. Na mheshimiwa mwenyekiti, hali hii inajitokeza mheshimiwa mwenyekiti kwa sababu kamati zilizokaa mpaka sasa, ni wazi dhamira ya baadhi ya wajumbe kuchakachua rasimu inashindwa kwa kukosa mbili ya tatu. Sasa inatafutwa njia ya kuingiza marekebisho kama haya. Mheshimiwa mwenyekiti, marekebisho kama haya hayakubaliki. Na mheshimiwa, muda umeisha, malizia. Mheshimiwa mwenyekiti, nakushukuru, tunaomba muda hii tuweze kuleta majedwali ya marekebisho kukataa marekebisho kama haya. Nakushukuru sana mheshimiwa mwenyekiti. Tuendelee na mjadala, mheshimiwa Pamela Simon. Mheshimiwa Pamela hayupo. Mheshimiwa Machali. Mheshimiwa mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa fursa nami niweze kuchangia kwenye azimio ambalo limekuja mbele yetu. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba kwanza niungane na mjumbe aliyetangulia kwa kusema kwamba azimio hili limeletwa, tumelipokea, lakini ikumbukwe kwamba pia ni haki ya kila mjumbe wa bunge hili maalum kupata fursa ya kuweza kulipitia vizuri, na iwapo kama anataka kuleta mabadiliko basi aweze kupewa haki hiyo. Sasa utaratibu ambao umetumika hivi sasa hadi wakati ambao tunao, tumepewa nafikini kama dakika 15 zilizopita, lakini pia mtataka kwamba pengine hapa kama ambavyo kadiri ambavyo niye mmeona kwamba utaratibu huu unafaa, ambao mimi nauona haufai, mtataka tuweze tupitishe in case kama pengine nitaka kuweza kuleta mabadiliko, na mjumbe aliyetangulia naye alikuwa anakusudia pengine kuweza kuwa na kufanya mabadiliko au marekebisho kwenye azimio ambalo liko mbele yetu, hata hatutaweza kupata haki. Kwa hiyo mwenyekiti, ningeomba kiti chako kiweze kuhakikisha kwamba kinatenda haki kwa wajumbe, ili kusudi wapate fursa ya kuweza kwenda kujiandaa kutengeneza mabadiliko mbalimbali ambayo yatakuwa moved baadaye, na hatimaye tuweze kuona kwamba ni kitu gani ambacho kitakachofanyika. Utaratibu huu haufai ambao mnataka kufuata. Tunaomba kanuni ziweze kuheshimiwa. Haki ya wajumbe kuweza ku move schedule of amendments ni haki ambayo inatambuliwa katika mabunge mbalimbali kiwemo katika kanuni zetu za bunge hili maalum. Kwa mheshimiwa mwenyekiti, sitegemei kwamba kuona kwamba mwisho tutafanya maamuzi asubuhi hii pasipo kutupatia wajumbe haki ya kuweza kujiandaa kwa ajili ya kuleta mabadiliko, kwa ajili ya kuleta majedwali ya mabadiliko, ili kuhakikisha kwamba kanuni ambazo sasa pengine kwamba tunazirekebisha zitaweza kutumika kikamilifu katika kuliongoza bunge letu. Mheshimiwa mwenyekiti, baada ya utangulizi huo, naomba nijielekeze kwenye kile kifungu cha 32.1 ambacho kinapendekezwa na kamati ya kanuni. Mheshimiwa mwenyekiti, nina tatizo tu kwamba hapa pengine na sentensi ambayo inasema kwamba walau tutajadili sura angalau mbili za rasimu. Sura mbili. Mheshimiwa mwenyekiti, uzoefu unaonesha kwa sura mbili ambazo tumeanza nazo tangu majuzi hapa, siku mbili ambazo zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya kujadili sura mbili, muda ulikuwa ni kidogo, na ndio maana tumekwenda mpaka siku tatu, na hadi leo hii bado hatujaweza kuhakikisha kwamba kuona kwamba tumeweza kufikia malengo ambayo tulikuwa tumetarajia ndani ya zile siku mbili. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, bado ninashauri swala hili, kuna haja ya kuweza kuiangalia tu kwamba kama tumeamua twende na sura mbili mbili, twende na utaratibu wa sura mbili katika kujadili, na tuangalie pengine, nitegemea labda mngesema labda tuongeze muda iwe pengine ni zaidi ya hata siku mbili, kwa sababu leo tutakwenda, itakuja kuwa leo ni siku ya nne,
tukiendelea kujadili sura hizi mbili na hata taarifa zitakuwa bado hazijakamilika. Kwa mwisho mwenyekiti, swala hili ambavyo kama pengine tuweze kukasimu mamlaka ya kwa kamati ya uongozi iangalie vinginevyo. Mheshimiwa mwenyekiti, kamati ukiangalia kwamba kamati ya uongozi tulionayo hivi sasa ni kamati ambayo kwa kweli ukiangalia kwamba wakati mwingine inaweza ikatazama mambo haya kwa minajili ambayo inawezekana pengine siweze kutenda haki kwa bunge letu. Mheshimiwa mwenyekiti, niombe msimamo wa kwenda wa kuendelea kujadili sura mbili na tena kwa zaidi ya siku mbili tuendelee nao. At least nafikiri kwamba hapo tunaweza pengine tukaja kuhakikisha kwamba kuona kwamba tumefikia tumekwenda na malengo. Tuchukue uzoefu wa hizi siku nne ambazo paka leo tunafikia. Sura mbili imeshindikana kuweza kukamilika kwa siku mbili ambazo zimekuwa stated kwenye kanuni zetu, imeshindikana. Kwa sasa hapa unaposema kwamba angalau sura mbili, hii statement inaonyesha kwamba unaweza kamati ya uongozi inaweza kufikiria ngoja hata iongeze iwe sura tatu, iwe sura nne, iwe sura tano. Hili neno angalau hili kamati ya kanuni waliangalie. Kanuni waliangalie itamkwa tu bayana kwamba ni sura mbili kama ambavyo ilikuwa. Na muda pengine wa kuendelea kujadili sura hizi ili tuweze kuwa effective, basi tuangalie namna gani ambavyo tukauongeza. Mheshimiwa mwenyekiti, baada kutoka kwenye kanuni hiyo ya 32 fasiri ya kwanza na ya pili, naomba nijielekeze vile vile kwenye kanuni ya 32 fasiri ya D juu ya mamlaka kuhusu amani na utulivu kwenye kamati za bunge. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba niseme kwanza mapendekezo ambayo kwa ufahamu wangu, mapendekezo ambayo yanaletwa hapa tayari yanaathiri kifungu hicho cha 56 fasiri ya 9. Yanaathiri kifungu cha 56 fasiri ya 9. Kwa nini nasema hivyo mheshimiwa mwenyekiti? Ukienda kwenye kifungu hiki, na nitaomba nikinukuu mheshimiwa mwenyekiti, ambacho kinasema kwamba mwenyekiti wa kamati yoyote ya bunge maalum atakuwa na mamlaka ya kuhakikisha kuwepo kwa amani na usalama na pia nidhamu inayohitajika kwa ajili ya uendeshaji bora wa kazi na shughuli za kamati. Kwa ajili hiyo, mwenyekiti huyo kwa kushauriana na mwenyekiti anaweza kuchukua hatua za kinidhamu atakazoona zinafaa dhidi ya mjumbe yeyote wa kamati atakayevuruga au atakayejaribu kuvuruga mwenendo bora wa kazi na shughuli za kamati. Mheshimiwa mwenyekiti, nimetangulia kusema kwamba tayari masharti ambayo yanaletwa na mapendekezo ambayo yanaletwa na kamati ya kanuni kwamba tutekebishe bila kuathiri masharti haya, nimesema kwamba yanaathiri masharti yaliyopo katika kifungu hicho cha 56 fasiri ya 9. Sipati picha na sioni ni kwa nini mnakataa, kwa nini mwenyekiti wa kamati asishauriane na mwenyekiti wa bunge maalum. Waliopendekeza kifungu hiki na paka tukakipitisha kwa mara ya kwanza, ni imani yangu waliona kwamba kuna sababu, na sababu moja hapo ambayo pengine naifikiria ni kwamba walio, inawezekana mwenyekiti wakati mwingine mwenyekiti wa kamati asiweze kutenda haki kulingana na mtazamo wake, na kwa mantiki hiyo atakapoenda kwa mwenyekiti wa bunge maalum ni lazima pande zote waweze kuitana na washauriane ili kuweza kuhakikisha kwamba principles of natural justice zimezingatiwa, pande zote zisikilizwe. Mnaongezea mamlaka baadhi ya wenyeviti wa kamati kwa experience ya siku mbili, ni matatizo. Na nasema kwamba kama mtaamua kwamba pengine twende na utaratibu ambao unapendekezwa hapa, inawezekana ikaje ikatokea vurugu kwenye hizi kamati. Mheshimiwa mwenyekiti, tayari baadhi ya wenyeviti wa kamati ambao wamekuwa wanaendesha vikao wamekuwa wanatoa lugha za matusi. Mwenyekiti hawezi kumtukana mjumbe. Mheshimiwa mwenyekiti, pamoja na kuwa wewe ni mwenyekiti hapo, huwezi ukamtukana mjumbe ndani ya bunge hili, na mwenyekiti wa kamati ana haki ya kumtukana mjumbe. Kama anamuona mjumbe amekosea, anawajibika kwa mujibu wa masharti ya kanuni zetu kuhakikisha anatumia lugha ya staha. Sasa tusitegemee kwamba atasimama mwenyekiti wa kamati atatumia lugha ambayo sio ya staha, alafu kwamba
atamwagiza mpambe wa bunge amuondoe mjumbe kwamba tutakubali. Hatutakubali, ni heri kikao cha kamati kivurugike. Mheshimiwa Mwenyekiti, damu kwa ajili ya pande zote. Bado nasisitiza kwamba masharti ambayo yapo kwenye kifungu hiki cha 56 fasili ya 9 kibaki kama kilivyo, ili kuhakikisha kwamba ile spirit ya mazoni ashauriane na mwenyekiti wa bunge maalum. Na mwenyekiti wa bunge maalum naamini atazingatia principles of natural justice ya kusikiliza pande zote juu ya proposal itakayokuwa inapelekwa na mwenyekiti wa kamati, na hatimaye kama ni ruling atatoka kusikiza pande zote kwamba ni kwa nini mjumbe alifikia uamuzi fulani ama wa kuresist dhidi ya ukiukwaji wa kanuni ambazo tumejitungia wenyewe. Sawa sawa, malizia. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, ninaomba kabisa kifungu hiki kiondolewe na tuache kama kilivyo kwenye kanuni ile ya 56 fasili ya 9 kibaki kama kilivyo, ili tuhakikishe kwamba aende ashauriane naye na mwenyekiti. Naamini wa bunge maalum atakuwa na busara ya kuona kwamba ngoja tumuite naye tumsikilize ni kwa nini. Huwezi ukamhukumu mtu pasipo kumsikiliza. Mheshimiwa mjumbe, umefahamika. Mwenyekiti, nakushukuru, asante. Naomba nimuite mheshimiwa Masudi Abdalla Salim. Mwongozo mwenyekiti. Mjumbe alitaka kumaliza, ameeleza juu ya mwenyekiti labda wa kamati kumtukana na mjumbe. Yeye ni mjumbe wa kamati yangu mimi, na nimekaa naye tangu mwanzo mpaka mwisho. Akisema hivi hawezi kuwa anasemea kamati nyingine, anasemea kamati namba 10. Wapi mwenyekiti? Katika kamati tumefanya vizuri, ni sisi. Aseme ni kamati ipi, kwa sababu yeye yuko namba 10 na mimi ndio mwenyekiti wake. Hawezi kutoa mfano wa kamati ambayo yeye si mjumbe. Ndio amefanya kuambiwa mimi ndio mwenyekiti. Aseme kama ni kamati namba 10, aseme ili tuende tukajirekebishe kwenye kamati. Asante. Lakini sio kusema jambo ambalo amesikia kwa kamati nyingine. Mheshimiwa Mashali, una mfano wa kamati ambayo? Mheshimiwa mwenyekiti, naomba nitoe taarifa. Na niseme tu kwamba dedicates kwamba maana mheshimiwa Abdalla ni mwenyekiti wangu. Alipokasimu mamlaka kwa makamu mwenyekiti, alitumia lugha ambayo kwa kweli kwa sio nzuri, kwa kuwaita baadhi ya wajumbe kwamba wanafanya matendo ya kihuni. Haipo muhuni. Na wakati tumeshuhudia kwamba kulikuwa kuna ukiukaji wa kanuni, kulikuwa kuna uminyaji wa haki za wajumbe kuzungumza, alikuwa biased. Kwa hiyo ilipotokea leo, ni lazima watu watakuwa wakali kuhakikisha kwamba masharti ya kanuni yanakuwepo na yanaheshimiwa. Hakuna mamlaka ya mwenyekiti wa kamati kuweza kuzivunja kanuni. Anatakiwa naye kuweza kuziheshimu kanuni zilizopo na hayuko juu ya kanuni. Umeeleweka mheshimiwa? Mwongozo wangu ni kwamba taarifa, mwenyekiti taarifa. Mwongozo wangu ni kwamba wenye viti na makamu wenye viti wa kamati, naomba tufate kanuni, naomba tufate lugha za staha katika kanuni. Mwenyekiti taarifa. Ni hili. Naomba mwenyekiti taarifa. Kanuni yetu ni kwamba mwenyekiti akisimama wengine mnakaa. Nataka kusema hili sio kwa wenye viti na makamu tu. Hata wajumbe wote wa kamati, lugha za staha zikatumike kule kwenye kamati. Tumekubaliana kwamba kanuni hizi ndizo tunazozitumia kwenye kamati. Kwa hiyo kwenye kamati sio eneo huru. Kanuni zinazotumika bungeni zitumike pia kwenye kamati. Kwa hiyo kustahiana, kufuata kanuni ndicho kinachotakiwa kwenye kamati. Taarifa mheshimiwa. Mwenyekiti taarifa hapa. Umenipa mimi hapa. Taarifa kwa mheshimiwa Ave Maria. Hai. Asante mheshimiwa mwenyekiti. Ninaomba ieleweke kwamba kuna wakati hizi kanuni tunazitumia kujilinda kufanyia uhalifu humu ndani ya bunge. Mjumbe aliyetoka kulalamika jana wakati tunaendelea na majadiliano ndani ya kamati, wakati wengine tukisimama kuchangia, alikuwa anaonyesha vitendo kwamba hatuna akili, ndio maana akaambiwa ni vitendo vya kihuni. Kwa hiyo ninaomba awe na
na nidhamu, alikuwa anakaa watu wakiwa wanachangia yeye anafanya hivi anazomea. Sasa je, mtu mwenye nidhamu yake umuite nini? Anaweza akafanya vitu vya namna hii? Ndio maana nasema hivyo ni vitendo vya kihuni, uweze ukaita ni vitendo vya kiungwana. Yeye ndio alikuwa muhuni. Taarifa. Zima. Taarifa Mheshimiwa Faida. Mheshimiwa mwenyekiti, na mimi nataka kutoa taarifa kwa kumuunga mkono mwenyekiti wangu wa kamati namba 10 Mheshimiwa Abdalla na kumuunga mkono Dr. Semakafu. Mheshimiwa mwenyekiti, inaonekana kwenye kamati yetu namba 10 Mheshimiwa Machali, sipendi kusema aliyekaa kitako, Mheshimiwa Machali namtaja kwa jina, ana tabia mbaya, anapenda kuropoka kwenye kamati, anawaropokea wenye viti, na tukiongea sisi wajumbe anatutolea maneno, ana tabia mbaya, ndio maana anakataa hii kanuni siwemo. Yeye ndio mwenye tabia mbaya, Mheshimiwa mwenyekiti. Mwongozo wa mwenyekiti. Waheshimiwa wajumbe, naomba tuendelee na mjadala kama nilivyo ni mambo ya jawa jawa. Mwongozo wangu kwamba waheshimiwa wajumbe, mnatakiwa mfuate kanuni katika kamati. Sasa tutapoteza muda hapa kushtakiana na kusutana vitu ambavyo havina maana. Tunatakiwa tufuate kanuni kwenye kamati. Naomba tuendelee na mjadala, naomba nimwite Mheshimiwa Paul Makonda. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba nikushukuru pia kwa kunipa nafasi asubuhi ya leo ya kuweza kusema machache juu ya mapendekezo ya kamati ya kanuni. Mheshimiwa mwenyekiti, bila kupoteza muda, tunaelewa kabisa kwamba katika utaratibu ambao tuliweka mwanzo ulikuwa ni utaratibu ambao unabeba dhana nzima ya uendeshaji wa kamati zetu. Lakini juu ya mambo ambayo yamekwenda kuendelea ndani ya kamati zetu yamepelekea kuona uhitaji si tu wa kamati ya kanuni au wa kamati ya uongozi, bali ya wajumbe wa kamati mbalimbali kufanya na kuweka mabadiliko baadhi ya vifungu kusaidia uendeshaji bora wa vikao. Mheshimiwa mwenyekiti, nitakuwa sina fadhila nikishukuru kamati yangu namba 5 na kumpongeza mwenyekiti wangu na makamu mwenyekiti namba 5 kwa kazi kubwa ambayo wameifanya na hatimaye hata haya yanayoendelea kwetu hayakupata kutokea. Lakini hoja inakuja ambayo ni kubwa kuliko zote na inatulazimu tuitazame katika namna mbili, namna ya kanuni, lakini la pili ni namna ya sheria. Ukienda kwenye sheria yetu ya mabadiliko namba 83 inatoa utaratibu wa upigaji wa kura, na tumetengeneza kanuni hiyo pia itusaidie namna ya kutuongoza katika upigaji wa kura ndani ya kamati zetu. Mheshimiwa mwenyekiti, kuna mambo hapa yanahitaji dhamira njema tu, na haya mambo tukiamua kuyafanya kwa dhamira njema hakutakuwa hata na hisia ambazo tunaweza kuzijenga za kutupotosha na kutunyima nafasi ya kutengeneza kanuni zetu. Mheshimiwa mwenyekiti, ni ukweli usiofichika, kila mtu anapokuwepo na watu kama 629 haiwezekani wote wakawa wako sehemu moja kwa wakati mmoja. Kamati yetu ina watu 52, lakini ni jambo adimu sana kuona watu 52 wote wamepatikana kwa wakati. Na tunaposema tu set ya kupigia watu 52, kwa bara tunakuwa ni watu 33 na kwa Zanzibar unakuwa ni watu 19. Moja ya changamoto kubwa inayokuwepo, hata kama bara wakiwepo watu 25, lazima itafutwe 2/3 ya watu 32. Hili ni jambo ambalo linaleta ugumu usioweza kuepukika. Mimi naomba kuungana na kamati ya kanuni
katika mapendekezo waliyotoa juu ya upigaji wa kula. Na hii ni haja tu ya kutazama kwa mapana yake badala ya kutazama katika milengo ya mivutano. Na mheshimiwa mwenyekiti, niseme jambo moja ambalo nimegundua hapa ndani ya bunge. Kuna uvutano, mtu fulani akisema hapana mwingine anajiandaa kusema ndio. Kuna mtu fulani akisema ndio mwingine anajiandaa kusema hapana, hata kama hana mantiki katika kila anachokisimamia. Lakini tu kwa sababu ya utofauti wetu na unaopelekea kukinzana kwa vitu ambavyo haviwezi kutusaidia katika kuendelea katika mambo yetu. Mheshimiwa mwenyekiti, nimalizie tu kwa kusema kanuni hii hapa ambayo 32B na 32C, nikiomba kunukuu ile 32C inasema masharti ya kanuni ya 49 2 na 49 3 yanahusu staha ndani ya bunge maalum yatatumika kuendesha shughuli za kamati. Mheshimiwa mwenyekiti, tumeona ziko dalili zote za kutokusikilizana pale ambapo mjumbe anayeongea yuko tofauti na mjumbe aliyekaa. Na hii inatokana tu na ukinzani wa vyama. Kwa sababu mtu wa chama fulani akisimama kuongea anapatikana wa chama kingine, kazi yake ni kuzomea na kukosoa pasipo kusikiliza. Mimi naunga mkono kabisa, lazima tukubaliane kuweka kifungu hiki kitusaidie kuongoza kwa utaratibu unaotakiwa. Nimalizie kwa 32D bila kuasili masharti ya kanuni 56 na kifungu kidogo cha 9, endapo mjumbe yeyote wa kamati atavunja au atajaribu kuvunja utaratibu au amani na utulivu kwenye kamati au ataonyesha tabia za vurugu kwa kutumia nguvu na mabavu ndani ya ukumbi wa kikao cha kamati, mwenyekiti wa kamati ataamuru mpambe wa bunge maalum amtoe mara moja mjumbe huyo nje na asihudhurie kikao cha kamati cha siku hiyo. Mheshimiwa mwenyekiti, kwa mapendekezo haya mimi ninaomba tuelewane vizuri. Mapendekezo haya ninayaunga mkono 100%. Lakini ninalo angalizo ambalo kama kweli tumekuja kwa ajili ya kufanya yale ambayo wananchi wanategemea tuyafanye. Iko tabia ya mtu mmoja akikosea akionywa na mwenyekiti, kundi zima linalomuunga mkono yule mtu nalo linaanza kufanya fujo. Na hii tabia haiwezi kutusaidia kama kamati au kama taifa ama kama wabunge wa bunge maalum. Imefika wakati tunalindana mpaka pale ambapo kuna mjumbe mwenzako aidha wa chama chako amefanya kosa na anaonywa na mwenyekiti, lakini kwa sababu ameonywa na mwenyekiti unaamua na wewe kunyanyuka na kuzomea na kufanya fujo ili kikao kisiendelee. Hili jambo halikubaliki hata kidogo. Mimi ningependekeza kama kutakuwa na uwezekano, na wale wote wanaoshabikia baada ya kupewa ile adhabu na mwenyekiti, kama kuna wajumbe watashabikia kuendeleza zile kelele na zile vurugu, nao waingie kwenye adhabu ya kifungu cha 32D ya wao nao kutolewa nje na mpambe, ili wajumbe wengine waweze kuendelea. Asante mheshimiwa mwenyekiti. Asante, naomba mheshimiwa Mkosamali achangie. Mwenyekiti, nashukuru. Nimesimama hapa kuunga mkono upitishwaji wa kanuni hizi kwa 100%. Mheshimiwa mwenyekiti, nasimama kuunga mkono kwa sababu wapinzani lazima tuwe tunakataa mambo ya msingi. Lazima tuwe tunapinga mambo ambayo ni principle. Sio kupinga vitu vidogo vidogo ambavyo havisaidii kitu chochote wala kucherewesha mchakato wa katiba. Mheshimiwa mwenyekiti, kifungu cha 14 kinapendekeza watu wapumzike kwa sababu wamefanya kazi Jumatatu mpaka Ijumaa ili wakafanya utafiti. Unapinga hili jambo kwa hoja gani? Mpinzani ukipinga kura ya wazi na siri, hiyo ni principle. Sio kukataa vitu vidogo vidogo ambavyo havina sababu. Jamii itatushangaa.
tuwe tunakuwa na misimamo kwenye kupinga mambo ambayo ni msingi, mambo ambayo ni principle, si vitu vidogo vidogo. Kanuni ya 32 inabadilisha, inasema kamati ya uongozi itatazama muda. Tumeona muda wa siku mbili hautoshi. Kamati ya viongozi sio vichaa, watakuwa wanatazama mazingira, sura zina ukubwa gani. Unasimama unakataa kuunga mkono jambo hili. Wapinzani tupinge hoja, mambo ya msingi, sio vitu vya namna hii. Sio unakuwa na wapinzani vigeugeu. Leo anasema hiki, kesho hiki, sikura. Simamia mambo ya principle, mambo madogo madogo una haja ya kuyapinga. Kanuni zinazobadilisha zingine hizi. Mambo ya utaratibu siji kutulia, yana shida gani? Yana shida gani? Lakini kwenye principle watu wanageuka geuka, vigeugeu. Mambo madogo madogo, ubishi, tupoteze muda, tumie fedha bure. Mwenyekiti, naunga mkono azimio hili. Lakini ukisema unabadilisha kwenye kamati kwamba maamuzi lazima wawe wajumbe wote kwenye kamati, kwa sababu ndio msingi wa sheria. Sheria inasema ni wajumbe wote. Ukisema unapunguza, kwanza unaongeza utoro, wajumbe watakuwa hawahudhuri kwenye kamati. Kwa msingi unaanzia kwenye kifungu cha 26 cha sheria mbadiliko ya katiba, ni wajumbe wote. Kwa hiyo marekebisho ya kusema kwamba tutapiga kura za watu si nusu, si lazima wawepo wote, na 2/3 itafutwe kwa wajumbe wote wali, hata ambao hawapo. Sina mengi sana ya kuchangia, kwa sababu sioni kwamba wapinzani watanufaika nini, tutanufaika kitu gani kwa kupinga vitu hivi, vitu vidogo vidogo kama hivi. Naunga mkono marekebisho haya, kamati ikapange muda na vitu vingine hivi, havina madhara wala havituzuii bunge hili kufanya kazi na kuzungumza mambo ya msingi. Naunga mkono hoja. Utulivu waheshimiwa. Utulivu waheshimiwa, tuendelee na kazi. Waheshimiwa wajumbe, baada ya mchango huo wa Mheshimiwa Mkosamali, na tangazo kidogo. Waheshimiwa wajumbe, Mheshimiwa mwenyekiti wa bunge maalum hamjamuona humu ndani. Nayo ni kwa sababu amefiwa na mjomba wake Mheshimiwa Ramadhani Fundikira. Mzee Ramadhani Fundikira, mzee huyu ndio baba mlezi wa Mheshimiwa mwenyekiti. Alifariki jana katika hospitali ya TMJ. Wanasafirisha maiti leo kupeleka Tabora, watazika saa 10. Pengine kesho au kesho kutwa mheshimiwa tutakuwa naye. Nilikuwa na tangazo hilo, na naomba tuendelee na mchango. Nimwite Mheshimiwa Jafo. Asante mheshimiwa mwenyekiti. Kwanza awali yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi ya kuweza kuchangia machache katika hoja iliyoletwa na kamati yetu ya kanuni. Lakini kimsingi mimi nitakuwa na maneno machache sana. Bahati nzuri mdogo wangu Mkosamali ameshamaliza hoja yangu nilotaka kuzungumza hapa. Wakati mwingine lazima tuwe na nia njema. Wakati tunatengeneza taifa letu tuwe na nia njema kwanza. Hili ndio jambo kubwa sana la msingi. Na sisi hapa nadhani katika siku mbili hizi tatu zilizopita tumeweza kujifunza katika michakato yetu ya kamati. Na kila mtu aliona wazi kwamba kuna kila sababu ya kuhakikisha tunafanya marekebisho machache ili mradi kazi zetu ziende vizuri. Sasa kama kuna nia njema hii, tukiwa sote na pamoja, nadhani tutakuwa na tumefika mahala pazuri sana. Na mimi nina imani kwamba mimi sitegemei
kama tulitumia karibu siku 40, alafu katika amendment hii ndogo tuanze kutumia tuseme kikao hichi kihairishwe siyo kifanya mimi, tutakuwa tumefanya dhuluma sana kwa Watanzania. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, mimi nakupongeza sana kuhakikisha kamati ya kanuni imeleta haya marekebisho. Mimi imani yangu kubwa ni kwamba tutafika mahali tuhakikishe kwamba tunapata mijadala mizuri katika kamati yetu. Lakini hali kadhalika mambo ya nidhamu, hili ni jambo la msingi. Watu tabia tunatofautiana, watu hatulingani kitabia. Kwa hiyo jambo la msingi, kama unaona kwamba kama nani kanuni itakubana, hakikisha jenga hoja yako vizuri, lakini mwisho wa siku tunza nidhamu katika kamati, ili mradi mwisho wa siku tupate katiba ya Watanzania. Lakini ndugu zangu, naomba niwaambie jambo lingine. Hapa nimesikia malalamiko muda mwingi sana, kamati ya uongozi imejaa upande mmoja. Jamani, tumefanya kula hapa, tumepiga kula katika kamati zetu. Lakini nashukuru sana mwenyekiti alifanya busara zaidi. Naona leo nimekuja pendekezo lingine kwamba kuongeza wajumbe wengine. Hii ina maana nzuri sana, tunatengeneza kamati yetu ya uongozi ambayo itakuwa na watu ambao tunapata manufaa kutoka sehemu mbalimbali. Lakini kusema kusimama kusema kamati ya uongozi hii ni sehemu moja peke yake, nadhani kama sisi wenyewe wajumbe tupiga kula katika kamati zetu tunakuwa tujajitendea haki. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi nashukuru sana, manake hapa sina jambo lingine lolote la kuongeza. Ni kikubwa zaidi kwamba hoja hii iende mbele, tumalize mjadala huu, tupate kanuni, tuendelee katika kamati zetu, tuendelee kufanya kazi. Nakushukuru sana mheshimiwa mwenyekiti. Asante mheshimiwa Fahmi Dovutwa. Fahmi Naso. Mheshimiwa mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi. Na hoja yangu kuu ilikuwa kanuni ya 32, lakini nikili kwamba mjumbe Felix Mkosamari ameniibia maneno yangu, basi ameyasema yote. Kwa hiyo nimshukuru na nishukuru kamati kwa kufanya marekebisho haya, kwa sababu haya ndio ambayo mwenyekiti alipokuja juzi tulimkabidhi ili ayalete yaje kufanyiwa kazi. Na kamati maadamu imeridhia na imefanya marekebisho, mimi naunga mkono hoja. Asante sana. Asante mheshimiwa Machano Othman. Mheshimiwa mwenyekiti, awali ya yote na mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili ni kushukuru wewe. Kwa ujumla, na mimi naunga mkono azimio hili kwa 100%. Mheshimiwa mwenyekiti, baada kuunga mkono azimio hili, nilitaka kuzungumzia pale baadhi ya wajumbe walipozungumzia kuhusu kamati ya uongozi. Mheshimiwa, ni kweli kwamba kamati hii tumeichagua kidemokrasia, watu waligombea kamati zote 12, na kuna baadhi hata wana CCM wenyewe kwa wenyewe waligombea wenye viti, na wengine walishindwa na wengine walishinda. Mheshimiwa mwenyekiti, leo umetaja wajumbe wengine watano ambao wako chini ya mamlaka mwenyekiti, na baada ya malalamiko ya juzi umefanya busara ya kufanya mabadiliko. Lakini mimi niko na shauri kwamba japo sio kwa jambo hili, wakati mwingine kwa upande wa Zanzibar huwa kila mara tunaangalia kwamba Zanzibar ni CCM na CUF, lakini kuna vyama vidogo vidogo na humu ndani wamo, wangalistahili na wao walau mmoja kuingia katika kamati ya uongozi. Mheshimiwa mwenyekiti, humu kuna watu wawili wamegombea urais wa vyama mbalimbali kutoka Zanzibar, lakini sioni katika kamati yoyote ile. Sasa tusiwe tunaangalia upande mmoja tu ili kuleta haki ile ya 201. Kwa hivyo hilo ni angalizo langu, pengine kamati za baadaye zitaangalia. Mheshimiwa mwenyekiti, lingine la mwisho kwenye kumbi, kama ulivyosema mwenyekiti, baadhi ya kumbi ni hazistahiki hasa. Yawezekana kumbi moja mnazungumza
basi mnasikia majadiliano ya kumbi nyingine, na inaleta tafrani sana katika majadiliano ya wajumbe. Kwa hivyo nafikiri mheshimiwa mwenyekiti, na hili tutaliangalia ili hali iwe nzuri. Lakini mwisho kabisa la mavazi, mimi nilikuwa nashauri hili ni jambo muhimu sana, kwa sababu hata kama alivyosema mwenyekiti wa kamati ya kanuni, kwenye kumbi nyingine hali inakuwa mbaya kwa mavazi haya tunavaa kwenye bunge. Kwa hivyo ikalegezwa masharti ili waheshimiwa wajumbe wawe na nafuu katika uvaaji, ingawa ziwe nguo za staha, lakini iwe na masharti kidogo nafuu. Mheshimiwa mwenyekiti, namalizia hapo, naunga mkono hoja. Asante mheshimiwa Mohamed Mnya. Mheshimiwa Mohamed Mnya kama hayupo, mheshimiwa Oloch. Ya mheshimiwa mwenyekiti, nashukuru kwa kuniona. Nianze tu kwamba mimi naunga mkono marekebisho haya, na nikiwa na nyongeza katika eneo fulani. Wale wanaopendekeza kwamba tuahirishe, sio hoja hata kidogo ya kusikiliza katika bunge hili. Tunapoahirisha tunatumia fedha za walipa kodi. Hapa nilipo mheshimiwa mwenyekiti, walimu 1036 walioanza kazi tarehe 1 Aprili wameshindwa kulipwa hela zao zote kwa sababu ya kukosa hela. Badala ya kulipwa posho ya siku 7 wamelipwa siku 4. Na fedha za mizigo na gharama za kuwasafirisha hawajalipwa kwa sababu wanaambiwa fedha zilizotumwa ni kidogo. Hapa napozungumza walimu 1045 waliopaswa kupanda daraja mwaka huu wa fedha hawajapanda kwa sababu fedha hakuna. Hapa napozungumza mheshimiwa mwenyekiti, walimu wanadai bilioni 61 na hawajalipwa. Sasa nikija kwenye hoja, kuahirisha ili kutumia vibaya fedha za umma si vizuri. Nije kwenye pendekezo ambalo liko kwenye kifungu A. Mheshimiwa mwenyekiti, ninaomba kwamba badala ya kupendekeza kwamba tufanye kazi mpaka saa 7 katika kifungu hiki, nilipoleta hoja mara ya kwanza tunajadili suala hili, niliwasilisha mapendekezo kwamba ukiangalia ratiba tulio nayo mheshimiwa mwenyekiti, kwa siku tunafanya kazi saa 8 na ukizidisha kwa siku 5 za kazi ni saa 40. Mkataba na sheria za nchi zinataka tufanye kazi saa 40, na ndio maana wakati ule nilipendekeza kwamba kwa mujibu wa sheria na muda tunaojipangia wa kufanya kazi, hatuhitaji Jumamosi kuja kufanya kazi, Ijumaa inatosha. Na mimi nilikuwa napendekeza kwamba tufanye amendment katika sehemu hii ili kwamba kazi shughuli za bunge ziishe Ijumaa. Ninasema hivyo kwa sababu kuu mbili, mheshimiwa mwenyekiti. Moja, katika elimu ya watu wazima kuna kitu tunachoita andragogy. Andragogy ni elimu ya watu wazima. Watu wazima wanapokaa sehemu moja, mheshimiwa mwenyekiti, wanahitaji kupata muda wa kupumzika. Na kwa maana hiyo, kuwaweka watu wazima, wazee wangu walioko hapa, kwa siku 6 ili wabaki siku moja ni kutowatendea haki. Na vile vile wataalamu wa fiziolojia wanajua kwamba chembe chembe zinaundwa kwa kupata muda wa kupumzika. Na kwa maana hiyo ninaomba kwamba amendment ifanyike, twende kwa saa 40 kama sheria inavyoelekeza. Na faida yake mheshimiwa mwenyekiti, siku za Jumamosi na Jumapili zitatumika kwa ajili ya wajumbe kufanya utafiti. Mimi niko kwenye kikundi namba 5. Na jana nimehudhuria, nimeshuhudia baadhi ya watu hawana hoja, hawasemi chochote, anapochangia anasimama na kitabu cha Mwalimu Nyerere tu, hana chochote, hana data, hana kitu chochote. Na mheshimiwa mwenyekiti, jana pia nilishuhudia mjumbe moja anaingia bungeni na pale kwenye kamati anataka kupiga kura, anamuuliza mwenzake fulani kapigaje, baada ya kupata majibu ya fulani ndiye akapiga hivyo.
Kwa hiyo kimsingi watu wanahitaji muda wa kusoma, kwenda kwenye internet waangalie mambo, waje hapa na vitu ambavyo vimefanywa utafiti. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba kazi ishe Ijumaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninashangaa watu wanaojadili habari ya theluthi mbili wakati majedwali la marekebisho hakuna kitu kinachozungumzia marekebisho ya theluthi mbili ya kupiga kura. Hatuwezi kuchukulia maneno ya mwenyekiti ya ufunguzi kwamba ni schedule of amendment. Hakuna kitu kama hicho. Kwa mimi hii sioni kama ni inatuletea shida. Na hata mtu akija hivyo nitamkatalia kwa mujibu wa kifungu cha 26 kifungu kidogo cha pili cha sheria inasema ni theluthi mbili ya wajumbe. Kwa hata hiyo ikija tu atupotezee muda. Lakini pamoja na hayo hata mwenyekiti hiyo hoja unayoisema ambayo mwenyekiti ameiandika, swali hilo ndilo nilomuuliza mwenyekiti alipotembelea kikundi chetu. Kwamba hivi ni lazima theluthi mbili wapige kura au wajumbe waliopo? Alinijibu kwamba ni kwa mujibu wa sheria ni theluthi mbili ya watu wote. Sasa imekuwaje tena iwe hoja ya mwenyekiti kwenye bunge hili? Jambo jingine ni swala ambalo mimi naunga mkono hili, lakini nije kwenye marekebisho ya kifungu cha 32B ambayo inasema kanuni namba 46, kanuni ndogo ya kwanza na 2-3 zitakuwa ni sehemu ya kamati, shughuli za kamati. Mheshimiwa mwenyekiti, naunga mkono. Lakini ukiangalia kifungu kidogo si ambacho kinaelekeza kwamba mtu yeyote asizungumzie jambo ambalo halikuletwa kwenye kwenye bunge au kwenye kamati. Lakini meona udhaifu wa kamati hizi tunazitumia kama sehemu ya mipasho. Nimeionea pale kwenye kamati yangu ni watu wanatumia ni mipasho, hawana takwimu. Mtu anapochangia anaambiwa ninyi kwa sababu nataka madaraka. Sasa madaraka ni data? Hakuna. Kwa hiyo watu wanatumia vibaya, na chama cha siasa sikipo kwa ajili ya madaraka. Sasa mimi nimeshangaa watu wanapashana habari tena. Mheshimiwa mwenyekiti, habari za ugomvi katika nyumba za watu huko zimehamia kwenye kamati, na ndio inayotuletea shida kwenye kamati. Na kwa maana hiyo, Mheshimiwa mwenyekiti, mimi nitumie fursa hii kutoa rai kwa wenye viti wa kamati watumie kanuni hizi vizuri. Kwa nini hoja tunajadili aina ya muungano, mtu anasimama anasema sijui kitu gani, ving'ora vimetuzidi, tulikuwa na viwili sasa viko vitatu. Sasa hiyo inatusaidia nini kwenye mwongozo wa kutengeneza katiba? Mara habari ya ungangano, sasa ungangano na marekebisho ya katiba wapi na wapi? Watu hawasomi, hawaendi chocho, wamebeba tu mawazo ya watu wengine ndio wanapeleka kwenye kamati. Hii ndio shida tulio nayo. Na Mheshimiwa mwenyekiti, tufike mahali watu wajue hawakuja kutembea kwenye bunge hili, walikuja kusoma ili mawazo yao yachangie kurekebisha katiba. Na kwa kuwa sisi walimu hatustakiwi kugongewa kengele, nimalizie tu Mheshimiwa mwenyekiti kwa kushangaa kwamba niliwahi kusimama kwenye bunge hili nikaomba mwongozo wa mwenyekiti kwamba bunge letu limeanza lini na linaisha lini. Siku zimepita zaidi ya 7, kiti hakijanipa majibu. Na niliambiwa kwamba wanasheria watakaa, wanasheria wakuu na mawaziri wa sheria. Sasa kifungu hicho kimeshindikana kunipa majibu. Mwenyekiti, naomba majibu, siku 70 zilianza lini? Mheshimiwa mwenyekiti, baada ya hayo mimi naunga mkono marekebisho haya. Jumamosi iwe siku ya mapumziko, watu wakachimbe, waje na hoja za msingi. Nakushukuru sana mwenyekiti. Taarifa mheshimiwa. Asante Mheshimiwa Olochi. Taarifa. Asante sana Mheshimiwa mwenyekiti. Mimi naomba nimpe taarifa tu au nilipe taarifa bunge lako tukufu kuhusu yale yote aliyoongea Mheshimiwa Orochi. Kwanza nataka niseme kwamba hapa hakuja kutoa tathmini ya watu walikuwa naongea nini kule katika vikao vyetu. Lingine, yeye hicho kitabu cha mwalimu amekiomba na mpaka tukampatia kwa sababu alikuwa na hoja za msingi za kuongea. Watu walipokuwa wanaeleza mwalimu na historia
sana ambavyo tulisema kila mjumbe ana haki ya kutafuta vitabu na reference nyingi za kumsaidia kujenga hoja, na yeye alipoona watu wanaotumia kitabu kile wana hoja za msingi alikiomba na tumempatia. Kwa hiyo hana haja ya kuwadharau watu. Lingine nalotaka kusema mheshimiwa, yeye alibeba mpaka kompyuta kutudhihirishia vitu na mavitabu kibao alikuwa anaonyesha. Kwa hiyo watu wengi wa kamati yangu walikuwa na pointi za msingi, na kusema kweli sisi tumefikisha 2/3, tumemaliza na hatuna tatizo lolote. Kwa hiyo naomba tu kumpa taarifa hiyo. Taarifa mwenyekiti. Waheshimiwa. Taarifa mwenyekiti. Naomba utulivu, naomba utulivu. Mheshimiwa Makinda. Taarifa mwenyekiti. Mheshimiwa Makinda. Mwenyekiti, naomba kueleza kwamba sidhani kama wananchi wa Tanzania wanafurahia haya tunayofanya. Kwa sababu haya ni mambo yaliyotokea kwenye kamati moja moja ndogo ndogo huku. Sasa mnajiumbua hivi wa Tanzania wanafaidika nini na haya? Mheshimiwa mwenyekiti, nadhani kama tumemaliza kuzungumza tufunge. Lakini haya tunayofanya hayana hata maana kwa wananchi. Hayana maana kabisa. Asante Mheshimiwa Makinda. Mwenyekiti, taarifa kuhusu naomba kanuni fulani fulani zinakosewa mwenyekiti. Naomba tuendelee kuwapa wajumbe kuchangia. Naomba nimuite Mheshimiwa Msigala. Mheshimiwa Msigala. Asante Mheshimiwa mwenyekiti. Mimi kwanza awali yote ni napenda kutoa shukrani kwa ajili ya kamati ya kanuni kuleta mapendekezo haya ya marekebisho. Ninavyofahamu tulipokuwa tumekwenda kuangalia sura hizi mbili kwa wiki ambayo imepita, nadhani ilikuwa ni sehemu ya kupata uzoefu wa namna ambavyo kanuni zetu zinafanya kazi na kuona mahali ambapo pana mapungufu na kisha kuangalia namna ya kurekebisha, kitu ambacho nakiona ni kitu kizuri. Mtafiti yoyote anapoanza utafiti wake, baada ya kutayarisha mbinu za kupatia taarifa, ni kwamba anaenda kuzifanyia majaribisho aone kama zinamletea matokeo ambayo anayatarajia. Kwa hiyo mimi naona nafasi ambayo tulikuwa nayo wiki ambayo tunaimaliza ilikuwa ni nafasi ya kufanyia majaribio ya namna ambavyo tunaona kanuni zetu zinafanya kazi pasavyo au la. Kwa hiyo sasa tuko katika wakati ambapo tunaangalia sasa mapungufu ambayo yamejitokeza. Na mapungufu ambayo yamejitokeza, binafsi ninaona kwamba ni kweli kama ambavyo yamewasilishwa, na kwa maana hiyo ninaunga mkono kwa 100% ya marekebisho ambayo yanatolewa. Kuna hoja ya kwamba tupate mapumziko ya Jumamosi. Waheshimiwa wabunge wenzangu, tumekuwepo kwa zaidi ya siku 40 na hapa. Watanzania wanasubiri kupata katiba. Wanasubiri kupata katiba ambayo inajibu matatizo na changamoto zao. Mimi ninavyoona tunavyoendelea kubana muda wa kufanya kazi ni kama kuwacheleweshea Watanzania kile kitu ambacho wanataka kukipata. Naungana na mapendekezo kwamba tufanye ngalau kwa nusu siku, lakini siungani na mapendekezo ya kwamba tuondoe kabisa siku ya Jumamosi. Ndugu zangu, tunahitaji kuchapa kazi. Tunahitaji kuchapa kazi. Jambo la pili, Mheshimiwa mwenyekiti, ninashukuru kwamba umetupa taarifa kwamba kwa habari ya kumbi za kwenye kamati secretariat inaendelea kufanyia kazi. Ni kweli kuna changamoto huko, na mwenyekiti wa bunge alipita na kwenye kamati yetu kweli kuna shida hiyo. Mimi naomba tu niendelee kutilia mkazo kwamba secretariat yetu iendelee kufanyia kazi hili na kutupa kumbi ambazo ni rafiki. Na hapa naomba nisitize, tulipo ni kumbi mzuri, lakini umetubana sana. Na wanapofikiria kwa habari ya ukumbi, basi waendelee kuzingatia mahitaji ya watu maalum, kwa maana ya ufikikaji wa eneo lile, lakini upatikanaji wa huduma nyingine kama facility za vyoo ambavyo vinafikika kwa wajumbe ambao wana mahitaji maalum. Na naamini hilo wataendelea kulizingatia ipasavyo. Jambo lingine ambalo nilitaka kulizungumzia ni juu ya lugha. Lugha ya staha ambayo mheshimiwa mwenyekiti umeshaizungumza. Sisi ni wageni, ni wale wa kundi la 201.
tunapoona lugha za ajabu ajabu ambazo zinatoka kwenu waheshimiwa wabunge ambao mna uzoefu wa kuwa humu mjengoni, tunapata shida na tunashindwa kuelewa. Kwa hiyo ninawasihi na ninaomba mtusaidie, lugha sahihi ya kuongea humu ndani ni ipi? Na je, tuna abide kwa kiasi gani na kanuni ambazo wote tumekubaliana na tumeamua kuzifuata? Kwa hiyo ninaomba sana sana tujaribu kuongea, tunaongea lugha ambazo kwa kweli zinalinda heshima ya mtu, lakini unasimama na kuzungumza kwa hoja na si kwa sababu tu una jazba au una msimamo wako wa kundi lako. Hebu tuangalie hoja za msingi na tuzisapoti hoja hizo kwa data ambazo tunazipua tumefanyia utafiti. Na mwisho kabisa ni juu ya nafasi au wajibu wa wenyeviti wetu wa kamati kuhakikisha kwamba katika maeneo yetu ya kamati ya kufanyia majadiliano panakuwa na hali ya utulivu. Kwa watu wenye ulema, kama kunatokea vurugu, kama kuna watu ambao tutaathirika zaidi, basi ni watu wenye mahitaji maalum. Wenzetu wenye msiokuwa na shida hiyo mtakimbia hata kama ni kuruka dirishani. Mimi ambaye sina uwezo huo nitakimbilia wapi? Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuhakikisha kwamba mazingira ambayo tunakaa yanakuwa na utulivu, yanakuwa na kuelewana na kujadiliana kwa misingi ya kujenga hoja na si vinginevyo. Asante, naomba kuchangia kwa namna hiyo. Mwongozo. Asante sana Mheshimiwa Msigala. Mwongozo wa mwenyekiti. Nimeona pia kifaa cha Mheshimiwa Mzena. Mheshimiwa Mzena. Mwongozo wa mwenyekiti. Mheshimiwa Ndugai kabla Mheshimiwa Mzena. Mheshimiwa mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, nita kusema kwamba mjadala huu mzuri sana ambao unaendelea asubuhi hii, kwa maoni yangu ambayo ningependa kuwashawishi wajumbe wakubaliane nami, kwa kweli Mheshimiwa Felix Mkosamali alikwisha umaliza. Kama marekebisho yaliyoletwa na kamati ni mazuri, ni marekebisho madogo, hayana tatizo. Na mimi kama mwenyekiti wa kamati namba 8 ningependa kuripoti mbele yako, tunahitaji sana muda kule ili tumalizie ile kazi ambayo umetupatia. Kwa kuwa hili limefikia mahali ambapo mimi sidhani kama kuna mchangiaji mwingine atakayefuatia mwenye jipya, kwa nini tusifike mahali tufanye maamuzi? Mheshimiwa Ndugai, unatoa hoja au? Mimi ndio natoa hoja. Natoa hoja mwenyekiti sasa. Endelea. Wajumbe mnikubalie kwamba sasa mjadala huu uahirishwe na sasa tufanye maamuzi. Ndugu mwenyekiti, naomba kutoa hoja na kamati zirudi kwenye kazi ili tuweze kumaliza. Naomba kutoa hoja. Ameshatoa. Mwenyekiti, kuna pendekezo jipya ambalo liko alikutolewa kwenye kanuni. Mwenyekiti, naomba nipewe nafasi. Waheshimiwa wajumbe, hoja imeungwa mkono. Sasa nataka ni wahoji. Mwenyekiti, unakiburuza kiti na unaliburuza bunge. Mwenyekiti, unaliburuza bunge. Nataka ni wahoji. Watu kwa wingi wao katika bunge watakuliburuza bunge hili. Mheshimiwa mwenyekiti, mijadala ni sehemu ya bunge hili. Kama kwa sababu wengi wanataka kulazimisha mambo tu, basi fanya mwenyekiti. Mheshimiwa Jusa, nitakupa nafasi. Mwenyekiti akisimama, naomba ukae. Waheshimiwa, baada ya kuona hali ilivyo ndani ya ukumbi, sasa labda nimpe nafasi mwenyekiti wa kamati ya kanuni ili atuongoze tunaendaje kutoka hapa. Mwongozo wa spika. Mwenyekiti wa kamati ya kanuni, naomba utoe hoja. Mwongozo wa spika. Mwongozo wa mwenyekiti. Mwongozo wa mwenyekiti. Tutachukua miongozo na taarifa, lakini naomba mwenyekiti wa kamati ya kanuni aendelee. Sasa itakuwa itusaidii kabla ya kutoa azimio. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba nimpe nafasi mwenyekiti wa kamati ya kanuni, nitachukua yote miongozo na hoja. Itakuwa imeshapita. Nikiwa
Nitaandika ya pili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kukushukuru sana kunipa nafasi tena ili tuweze kukamilisha kazi kama ulivyoelekeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yetu imechangiwa na wajumbe wapatao tisa, ambao kati ya wajumbe hao ni wajumbe wawili tu ambao wamekuwa na matatizo kidogo kuhusu hoja yetu. Mheshimiwa, naomba tumpe mwenyekiti nafasi amalize. Naomba tumsikilize alafu nitakusikiliza. Naomba tumamalize alafu nitakusikiliza. Akesha wind up nasema nini? Mheshimiwa mwenyekiti endelea. Mimi nasema nini mwenyekiti? Mwenyekiti si utaratibu. Mheshimiwa mwenyekiti, umempa mwenyekiti atupe mwongozo. Sasa ana wind up. Akesha wind up atupe mwongozo tufanye nini? Ikiwa mliuandaa mjadala huu na mshauandaa matokeo yake, tuambieni tufunge virago tuondoke. Lakini haiwezekani mwenyekiti kwamba tunakaa washaandaliwa watu halafu unataka kulazimisha maamuzi mundani. Hatujamaliza kujadili mwenyekiti. Unampa nafasi mwenyekiti a wind up halafu atume kuchukua miongozo. Miongozo itasaidia nini mheshimiwa mwenyekiti? Tunaomba mwongozo wako mheshimiwa mwenyekiti. Mheshimiwa mwenyekiti, katika uwiano wa jumbe wa kuchangia Mzanzibari alipata nafasi ni moja tu, wakati kanuni zinataka utoe uwiano katika michango mundani. Mheshimiwa, naomba kaa basi tuelewane. Naomba kaa tuelewane. Mheshimiwa mwenyekiti endelea. Mwenyekiti akiendelea tutachangiaje sasa? Sio. Mwenyekiti akiendelea tutachangiaje? Mwenyekiti, sio taratibu. Watu wachangie ndipo tufanye wind up. Waheshimiwa kaeni basi. Ni hivi. Ni kwamba kuna mjumbe alitoa hoja. Zima kwanza. Hoja iliungwa mkono karibu na nusu ya bunge. Na kwamba ni kweli tunasubiriwa kwenye kamati tukamalize kazi. Ilivyoungwa mkono hoja, nikaona basi mwenyekiti aendelee na utaratibu. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti endelea na utaratibu. Mwenyekiti, sio utaratibu. Tutachangia saa ngapi abisha wind up? Alafu sio kuna miongozo mingi. Mwenyekiti, ruhusu watu wachangie. Mwongozo wako mwenyekiti. No, amnaje. Mwongozo wako mwenyekiti. Waheshimiwa, zimeni basi mike zenu, mwenyekiti aendelee. Naomba mzime mike. Tunaomba mwongozo mwenyekiti. Naomba mzime mike, alafu mwenyekiti atawasikiliza wengine. Hii ni faulo. Tunaomba waheshimiwa wajumbe, kama ni kukosa kuchangia, waheshimiwa wengi wa makundi mbalimbali wameomba na wamekosa kuchangia. Tatizo hapa ni kwamba au lililopo ni kwamba hatuzimi. Hoja ya kusema mjadala uwe basi iliungwa mkono na nusu ya bunge. Kwa hiyo mimi nachukulia kwamba nusu ya bunge wamekubaliana kwamba mjadala huu tufunge ili tuende kwenye kamati. Mwenyekiti, wewe unafahamu nusu ya bunge humu ni watu gani? Wanaburuza bunge. Ruhusu watu wachangie mwenyekiti. Waheshimiwa wabunge, unajua kwamba nusu ya wabunge ni watu gani? Wataburuza bunge hili mwenyekiti. Wape uhuru watu wachangie kwanza na kuunga mkono hoja ile. Naomba mwenyekiti wa kamati aendelee. Sio fair.
Kuna mapepo mabaya. Nimesimama wewe hanisikii. Kuna mapepo. Chimiwa mpeni mic mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya kanuni. Zimeni mic zenu. Naomba mzime mic zenu. Mheshimiwa Kafulila, naomba kama kuna mic inawaka, naomba mzime mic zenu. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba nikushukuru kwa kuniruhusu kuja kusema maneno mawili matatu juu ya hoja yetu ambayo tumeiwasilisha hivi punde. Katika hoja hii mheshimiwa mwenyekiti, imechangiwa na wajumbe wapatao tisa, ambao kati ya wajumbe hao wajumbe saba wameunga mkono hoja bila ya matatizo yoyote. Ni wajumbe wawili tu ambao wamekuwa na mashaka ya hapa na pale katika kuunga mkono hoja hii. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, nataka kusema kwamba hoja hii imetokana na wengi kati ya wajumbe wa bunge hili maalum. Baada ya kukaa kwenye kamati kwa muda kama wa siku mbili mfululizo kujadili rasimu ambayo imepelekwa mbele yao, hasa sura ya kwanza na sura ya sita, ambapo kati ya changamoto mbalimbali zilizoonekana ilionekana kwamba kuna haja ya kufanya marekebisho kwa baadhi ya kanuni. Na kutokana na taarifa ambazo tumezipokea baada ya kuandikiwa ofisi yako mheshimiwa mwenyekiti, lakini pia baada ya sisi wenyewe wanakamati kuona mambo yaliyojitokeza kule, tukaona kwamba kweli ipo haja ya kufanya marekebisho ya baadhi ya kanuni. Kuna baadhi ya mambo madogo madogo tu ambayo yamesemwa na ambayo hakuungwa mkono, ikiwa ni kwamba baadhi ya kanuni tayari zipo kwenye kanuni ya 85, kanuni ya kutengua kanuni zetu kando. Nataka niseme mheshimiwa mwenyekiti, utaratibu wa kutengua kanuni kando unafanywa kwa dharura na kwa wakati ambapo dharura ile imetokezea. Si utaratibu wa kawaida kutengua kanuni kando ikachukua muda mrefu. Jambo hilo wakati fulani litokea hapa katika bunge lako maalum, ambapo nakumbuka mheshimiwa Werema aliwahi kuomba kutenga kanuni kando ili utenguaji wa kanuni ile uendelee kuchukua muda wa siku tatu mfululizo, na hiyo ilihojiwa kwamba hilo jambo halikuwa sahihi, kwa sababu utaratibu ni kwamba inapotokea dharura juu ya jambo fulani, kwa mfano ilivyotokea leo kwamba kuna katika orodha ya shughuli za leo kulikuwa kuna mheshimiwa mjumbe ambaye hajaapishwa na jambo la kiapo halimo katika order paper ya shughuli za leo. Kwa hiyo ilibidi suala lile tutengue kanuni ili kuongeza katika orodha ya shughuli za leo suala la kiapo cha mjumbe. Kwa hiyo kwa sababu ya dharura ile, ili mjumbe yule awe na uwezo wa kushiriki katika shughuli za hapa, ndio ikaingia katika shughuli baada ya kuungwa mkono na waheshimiwa wajumbe baada ya hoja kutolewa. Kwa hiyo dharura ile imemalizika kwa kipindi kile. Huwezi ukatengua kanuni ikachukua muda mrefu, huo si utaratibu. Kwa hivyo ndiyo maana tukaona kwamba turekebishe kanuni ili ziweze kutumika kwa ajili ya shughuli zetu za kamati wakati wa mjadala. Mheshimiwa mwenyekiti, nawashukuru sana wale wote ambao wameunga mkono hoja yetu ili kuona kwamba shughuli zetu katika kanuni katika kamati ziwe zinakwenda vizuri. Mheshimiwa mwenyekiti, nichukue nafasi hii kwa niaba ya kamati yetu ya kanuni
kuungana na mheshimiwa mwenyekiti wa bunge hili maalum katika msiba uliomfika wa kufiwa na mjomba wake. Sisi tuko pamoja naye katika msiba huo. Nataka niseme hayo kwa niaba ya kamati na pengine kwa niaba ya jumbe wote kuungana na msiba huo wa mwenyekiti wetu wa bunge hili maalum. Baada hayo, mheshimiwa mwenyekiti, sasa naomba kutoa hoja maazimio hayo yaridhiwe na bunge hili maalum. Naomba kutoa hoja. Mheshimiwa, hoja imeungwa mkono. Na sasa naomba ni wahoji wanaoridhia azimio la mabadiliko ya kanuni kama lilivyowasilishwa na kamati ya kanuni waseme ndio. Wasioridhia waseme sio. Nadhani walioridhia wameshinda. Katibu. Taarifa ya rufaa ya mjumbe Mheshimiwa John Mnyika. Mwenyekiti wa kamati ya kanuni. Mwenyekiti, naomba nichukue nafasi hii tena kukushukuru ili kutoa taarifa ya kamati ya kanuni haki za bunge maalum kuhusu rufaa ya Mheshimiwa John Nyika ambayo aliwasilisha kwenye kamati kunako tarehe 27 mwezi wa Machi mwaka huu, na ikawasilishwa na katibu katika kamati tarehe 31 mwezi wa Machi mwaka huu. Mheshimiwa mwenyekiti, kamati ya kanuni na haki za bunge imepewa mamlaka chini ya kanuni ya 59 kifungu kidogo cha kwanza C cha kanuni za bunge maalum kupokea, kusikiliza na kutolea maamuzi rufaa ya mjumbe yeyote ambaye hakuridhika na maamuzi ya mwenyekiti. Mheshimiwa mwenyekiti, mnamo tarehe 31 mwezi wa Machi mwaka 2014 kamati ya kanuni haki za bunge ilikutana kutafakari rufaa iliyowasilishwa kwenye kamati hiyo na Mheshimiwa John Nyika, mjumbe wa bunge hili maalum. Rufaa ya Mheshimiwa Mnyika ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa John Mnyika kupitia barua yake ya tarehe 26, kwa kweli ni 27 mwezi wa 3 mwaka huu, aliwasilisha rufaa kwa mujibu wa kwa katibu wa bunge maalum chini ya kanuni ya 16.3, kanuni ya 18.1, kanuni ya 58.1 na 3, kanuni ya 59.1 na kanuni ya 61 kanuni za bunge maalum za mwaka 2014. Mheshimiwa mwenyekiti, misingi ya rufaa iliyowasilishwa ilikuwa kama ifuatavyo. Kwamba utaratibu wa uteuzi wa wajumbe watano wa kamati ya uongozi walioteuliwa kwa mujibu wa kanuni ya 58.1D ya kanuni za bunge maalum ya mwaka 2014 hazikuzingatia uwiano wa makundi yaliyoainishwa kwenye sheria na pia haukuzingatia pande zote mbili za muungano. Rufaa juu ya msingi huu iliwasilishwa chini ya kanuni ya 16.3 ya kanuni za bunge maalum za mwaka 2014. B.
kwamba kamati ya uongozi haina mamlaka ya kupeleka mapendekezo ya marekebisho ya kanuni katika kamati ya kanuni na haki za bunge, kwani kufanya hivyo ni kuvunja kanuni ya 18.1, kanuni ya 58.3 na kanuni ya 59.1 ya kanuni za bunge maalum za mwaka 2014. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilitafakari sababu za rufaa kama zilivyowasilishwa kwa kuzingatia kanuni za bunge maalum, hususan kanuni zilizotumiwa katika maelezo ya rufaa hiyo. Katika utafakari msingi wa rufaa katika aya ya 2.2a unaohusu uteuzi wa wajumbe watano katika kamati ya uongozi, kamati ya kanuni na haki za bunge ilibaini mambo yafuatayo. A. Mheshimiwa Mnyika aliwasilisha rufaa chini ya kanuni ya 16.3 inayohusu rufaa dhidi ya maamuzi ya mwenyekiti katika tafsiri za kanuni za bunge maalum. B. Katika suala hili mwenyekiti hakuwa amefanya uamuzi kuhusu tafsiri ya kanuni yoyote ambayo ungesababisha rufaa chini ya kanuni ya 16 iwasilishwe. C. Mwenyekiti alikuwa anatekeleza mamlaka yake ya kuteua wajumbe watano kwa mujibu wa kanuni ya 58 kanuni ndogo ya kwanza D. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia mambo yaliyobainishwa hapo juu, kamati ya kanuni ilikuwa na maoni kuwa suala la mamlaka ya mwenyekiti katika kutekeleza matakwa ya kanuni lilikuwa sio suala linalohitaji rufaa chini ya kanuni ya 16.3, kwani kanuni hiyo inahusu rufaa zinazotokana maamuzi ya mwenyekiti kuhusu tafsiri ya kanuni za bunge maalum. Mwenyekiti, pamoja na mapungufu yaliyobainishwa katika rufaa ya Mheshimiwa Mnyika, kamati ya kanuni na haki za bunge iliona bado kuna umuhimu wa kulitafakari suala zima la uteuzi wa wajumbe watano chini ya kanuni ya 58 kanuni ndogo ya kwanza D na kulitolea ushauri. Mwenyekiti tayari ameshafanya uteuzi huo baada ya kutafakari kama inavyoonekana mashauri kwenye jambo hili. Mwenyekiti, katika kutafakari uteuzi wajumbe watano kwa mujibu wa kanuni ya 58.1D, kamati ya kanuni na haki za bunge ilibaini yafuatayo. Kwamba kanuni ya 58.1D inatamka mwenyekiti katika kuteua wajumbe watano azingatie makundi yanayowakilishwa kwenye bunge maalum. B. Uteuzi uliofanyika wa wajumbe watano ulijumuisha kwanza wajumbe watatu wa Chama cha Mapinduzi ambao pia ni wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, ambapo wajumbe wawili wanatoka Tanzania Bara na mmoja anatoka Tanzania Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme tu kwamba huu ni ule uteuzi wa mwanzo, sio huu ambao leo umeutangaza. Mbili. Wajumbe wawili ambao waliteuliwa kutoka kundi la wajumbe 201 chini ya kifungu cha 22.1C cha sheria ya mabadiliko ya katiba sura ya 83. Miongoni mwao aliteuliwa mjumbe kutoka kundi la watu wenye ulemavu na mwingine kutoka kundi la vyama vya siasa, hususan Chama cha Wananchi CUF. Hata hivyo, kwa mujibu wa taarifa zilizopo,
mjumbe huyo alikataa uteuzi huo. Nasisitiza tu kwamba uteuzi huu ni ule uteuzi ambao mheshimiwa mwenyekiti aliutangaza mwanzo. Mheshimiwa mwenyekiti, kamati ya kanuni ya haki za bunge ilitafakari pia madhumuni ya kuwepo kwa kanuni 58(1)(d) ilielezwa kuwa lengo la kuwepo kwa kanuni hii ni kuhakikisha kuwa kuna kuwepo uwiano makundi yanayowakilishwa kwenye bunge maalum katika kamati ya uongozi. Mwenyekiti, baada ya kutafakari uteuzi wa wajumbe watano pamoja na madhumuni ya kanuni 58(1)(d), kamati ya kanuni ya haki za bunge iliridhika kuwa uteuzi huu chini ya kanuni hiyo unahitaji kuangaliwa upya, jambo ambalo tayari mwenyekiti analishughulikia na leo hii mshumo mwenyekiti umetoa maamuzi hayo. Mshumo mwenyekiti, kamati ya kanuni ya haki za bunge ilitafakari pia msingi wa rufaa katika aya 2.2b unaohusu mamlaka ya kamati ya uongozi. Kanuni za bunge maalum kwenye kamati ya kanuni na haki za bunge. Mheshimiwa mwenyekiti, katika kutafakari suala hili, kamati ya kanuni na haki za bunge ilizingatia matakwa ya kanuni 58(3)(a), kanuni 59(1)(a) na kanuni ya 87(2) ya kanuni za bunge maalum. Katika kutafakari kanuni hizi kwa pamoja, kamati ya kanuni na haki za bunge ilibaini yafuatayo. A. Chini ya kanuni 58(3)(a) ya kanuni za bunge maalum, kamati ya uongozi imepewa majukumu ya kujadili na kuamua mambo yote yanayohusu uendeshaji bora wa shughuli za bunge maalum na kamati zake. Kutokana na jukumu hili, kamati ya uongozi inaweza kupendekeza marekebisho katika kanuni kwa madhumuni hayo. B. Kanuni ya 59(1)(c) imeipa mamlaka kamati ya kanuni na haki za bunge kujadili mapendekezo ya kufanyia marekebisho au mabadiliko ya kanuni za bunge maalum yaliyopelekwa kwenye kamati hiyo na mwenyekiti. Hivyo, kwa mujibu wa kanuni hii, mwenyekiti anaweza kuwasilisha mapendekezo ya marekebisho ya kanuni kwenye kamati ya kanuni na haki za bunge endapo kutakuwa na haja ya kufanya hivyo kwa ajili ya uendeshaji bora wa bunge hili maalum. C. Kamati ya kanuni na haki za bunge iliona kuwa utaratibu unaotakiwa kutumika endapo kamati ya uongozi itaona kuwa kuna umuhimu wa kufanyia marekebisho ya kanuni yoyote ni kwa mwenyekiti wa kamati ya uongozi kuwasilisha kwa mwenyekiti wa kamati ya kanuni maeneo yanayotakiwa kufanyiwa marekebisho ili naye awasilishe kwenye kamati yake ya kanuni kwa hatua zinazofaa. D. Kanuni ya 87(2) inamwezesha mjumbe yoyote kuwasilisha mapendekezo ya kurekebisha kanuni kwa mwenyekiti wa kamati ya kanuni na haki za bunge ili yafanyiwe kazi na kamati hiyo. Kwa madhumuni ya kanuni hii, mjumbe yoyote anaweza kuwa hata mwenyekiti. Mjumbe yoyote anaweza kuwa hata mwenyekiti wa bunge maalum naye akapeleka mapendekezo ya aina hiyo. Hitimisho, mheshimiwa mwenyekiti, baada ya maelezo hayo sasa naomba kuwasilisha taarifa ya rufaa hiyo ya mheshimiwa John Mnyika. Naomba kuwasilisha, mheshimiwa mwenyekiti. Asante mheshimiwa mwenyekiti. Taarifa imewasilishwa na naomba ni hoji mapokezi ya taarifa hiyo.
Baada ya kusikia taarifa na kama ilivyowasilishwa na mheshimiwa mwenyekiti, naomba niwahoji sasa kama mmekubali kupokea taarifa hiyo ya rufaa ya mheshimiwa Mnyika. Wale waliopokea waseme ndio. Naomba nihoji tena, labda nilivyosema sikufahamika. Naomba wale waliopokea taarifa hii ya mheshimiwa Mnyika waseme ndio. Na wale ambao hawajaipokea au hawataki kuipokea waseme sio. Nadhani kwa sauti zilivyo walioipokea taarifa wameshinda, na naomba iwekwe kwenye rekodi kwamba taarifa imepokelewa. Katibu. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba kutoa taarifa kwamba shughuli zote zilizopangwa kufanyika siku ya leo katika kikao hichi cha 18 kama ilivyo katika orodha ya shughuli za leo zimemalizika. Waheshimiwa wajumbe, shughuli za leo tumezimaliza, lakini na matangazo machache. Tangazo la kwanza linatoka kwa mheshimiwa Paul Kimiti, mwenyekiti wa kamati namba 12. Anaomba wajumbe wa kamati yake wakutane saa 10 jioni katika ukumbi waliopangiwa. Mwenyekiti wa kamati namba 10 mama Ana Abdalla anawatangazia wajumbe wa kamati yake wakutane mara baada ya kikao hichi kuahirishwa. St. Gaspar, katika ukumbi wao St. Gaspar. Ndugu Faustina, ndugu Lile Faustin, sio Faustina, Faustin. Ndugu Lile anaomba niwatangazie wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam kukutana kantini mara baada ya kuahirisha bunge leo hii. Tangazo jingine ni kutoka kwa ofisi ya utawala bungeni, linatangaza kwamba mheshimiwa Luhaga Mpina alifiwa na mtoto wake tarehe 29 mwezi wa 3 huko Meatu, na mazishi yalifanyika huko huko Meatu. Kwa hiyo Mungu amlaze mahali pema peponi. Amin. Tangazo jingine ni la kuitisha kamati ya uongozi. Ili kamati ya uongozi inatakiwa ikutane katika ukumbi wa spika mara tutakapomaliza bunge hili, ili tuweze kupanga ratiba ya kuendesha bunge hili na tupate jawabu ya mheshimiwa Oloch kwamba bunge linaisha lini. Kamati ya uongozi itakapokutana utapata kujua. Alafu mheshimiwa Umi Mwalimu, mwenyekiti wa kamati namba 1, mara baada ya kuahirisha bunge kamati yake ikutane St. Gaspar katika ukumbi wao. Waheshimiwa wabunge, na tangazo pia la wageni, na wageni wa mheshimiwa Angela Kairuki ambao ni ndugu Martin Mloka Masinde, ndugu Lucy Martin Masinde, ndugu Rajab Ali Mandali na ndugu Zainab Oti. Karibuni sana. Mheshimiwa Dalali Peter Kafumu ana wageni wawili ambao ni ndugu Roswita Joseph Luambano, mwalimu mstaafu, na ndugu Marieta Joseph Kihwili ambaye pia ni mwalimu mstaafu. Karibuni. Mheshimiwa Charles Kitwanga, naibu waziri nishati na madini,
ana wageni wawili pia ambao ni ndugu Boke Mwakatumbula na ndugu Abel Mwakatumbula. Mheshimiwa Dorin Maro ana wageni wawili, ndugu Emmanuel Urasa na ndugu Grace Maro. Kuna taarifa ya wageni 30 kutoka chuo kikuu Dodoma, kama wapo, nadhani hawapo. Waheshimiwa wajumbe, matangazo yanaendelea kuingia. Kamati namba 3 ikutane saa 10 katika ukumbi wao. Tangazo linatoka kwa Dr. Francis, mwenyekiti wa kamati. Kamati namba 4 wakutane ukumbi wao hazina. Tangazo linatoka kwa Mheshimiwa Ole Sendeka. Hakuweka saa Mheshimiwa Ole Sendeka. Mara baada ya mkutano huu. Mara baada ya saa 8. Waheshimiwa wenye viti wa kamati mnaoweka mnaoita mikutano, leo ni Ijumaa, na ikifika saa 6 wenzetu wanakwenda kwenye ibada. Kwa hiyo naomba turekebishe hizo time za kukutana. Alafu pia Mheshimiwa Wasira, mwenyekiti wa kamati namba 6, anaomba wajumbe wa kamati namba 6 kukutana leo saa 10 jioni Dodoma Hotel, ukumbi wa Mazengo. Kamati namba 8 inaomba ikutane mara baada ya kuahirishwa bunge hili katika upao. Naona kuna 8:02, nadhani saa 8 mchana, sababu imeandikwa kamati namba 8:08. Kwa hiyo waheshimiwa wajumbe, baada ya matangazo hayo, marekebisho kidogo mwenyekiti. Marekebisho kidogo kamati namba 8. Marekebisho kamati, wakutane saa 10 katika ukumbi ambao tumepangiwa. Mheshimiwa na Abdalla. Mheshimiwa mwenyekiti, na mimi naomba kutoa marekebisho kwamba namba kamati namba 10 ikutane saa 10 jioni leo. Mheshimiwa mwenyekiti, na mimi pia kamati namba 4 naomba tukutane saa 10 hazina, ukumbi wetu wa kawaida. Mheshimiwa mwenyekiti, na mimi naomba kamati namba 1 tukutane saa 10 ukumbi wa St. Gaspar. Baada ya marekebisho hayo waheshimiwa, naomba sasa tusimame kusoma dua ya kushukuru. Waheshimiwa wajumbe, 80, kuna ratiba ambayo nilitakiwa kuisoma kwa sababu tutaahirisha bunge mpaka Alhamis, kwa hiyo mjue kunafanywa nini. Naomba mniruhusu nisome hiyo ratiba. Waheshimiwa wajumbe, kesho Jumamosi na Jumanne tutakuwa na kazi ya kuandika taarifa katika kamati zetu, na Jumatatu ni Karume Day. Kwa hiyo kama wale ambao hawakumaliza, tutaendelea kumaliza. Jumatano saa 2 asubuhi taarifa zote za kamati ziwasilishwe kwa katibu wa bunge maalum, na Alhamis taarifa za kamati zitaanza kuwasilishwa hapa bungeni. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba yetu mpaka tutakapokutana siku ya Alhamis. Sasa niwaombe tena basi tusimame. Dua ya kushukuru. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, tunashukuru kwa kutuongoza katika kikao hiki tukaweza kujadili kwa dhati mambo yaletwa mbele yetu leo na kufanya maamuzi sahihi kwa manufaa ya watu wote na ustawi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakuomba tunapotoka katika ukumbi huu utupe ulinzi wako na utujalie baraka zako. Amin. Waheshimiwa wajumbe, sasa naomba niahirishe kikao hiki mpaka siku ya Alhamis tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka huu saa 3 asubuhi.
Na mtazamaji wa ZBC na TVC, makamu mwenyekiti wa bunge maalum la katiba Samia Suluhu Hassan akiahirisha bunge kwa siku hii ya leo, bunge ambalo limekuwa na kazi kubwa ya kuhakikisha linafanya mabadiliko katika baadhi ya kanuni za kuliendesha bunge hili. Miongoni mwa mambo ambayo yamefanywa kazi katika bunge hili kwa siku hii ya leo ni pamoja na kurekebisha kanuni baada ya kubaini kuwepo mambo kadha wa kadha ambayo yanahitaji kuwekwa sawa ili wajumbe waweze kuendelea. Miongoni mwao ikiwa ni kuongeza muda kwa ajili ya kamati hizi kukamilisha kazi, lakini pia kuhakikisha wanajipa muda kwa ajili ya kurekebisha baadhi ya taratibu ambazo zimeonekana kutofautiana katika kuendesha mijadala kwenye kamati zinazojadili rasimu ya katiba. Halikadhalika baadhi ya kamati zimekutana na changamoto kubwa za akidi, akidi ile ikiwa inaleta utata kama wanaokuwepo wahesabiwe wale ama akidi ichukuliwe kwa hesabu ya jumla ya wajumbe wote katika kamati. Basi haya yote pamoja na mengine mengi ndio leo yalikuwa yanawasilishwa na yamepitishwa kwa idadi kubwa ya wabunge kwamba yafanyiwe marekebisho. Lakini mwisho kwa yote ni kwamba makamu huyu mwenyekiti ameahirisha bunge hili mpaka siku ya Alhamisi, lakini wakati huo huo shughuli nyingine zikiwa zinaendelea kwa maana ya kukusanya hizi taarifa zilizopo zote na kuziweka pamoja ambazo zitaletwa bungeni siku ya Jumatano na Alhamisi. Kikao cha bunge kitaitishwa hapa ambapo uwasilishaji utafanyika. Sisi kutoka hapa Dodoma hatuna la ziada, na tuseme shukrani sana kwa watazamaji wetu wa ZBC na TBC. Kwa niaba ya wenzangu wote kwa upande wa lugha ya alama, nilikuwa na Heri Simai na Amina Hemed. Mimi naitwa Gerson Msigwa. Hard work tu mwingine, narejesha matangazo haya moja kwa moja jijini Dar es Salaam. Tanzania utaiona mzunguko na maziwa hayo Tanzania na Nyanza, na tunalo Victoria ya kubwa kuliko yote, usisahau na mlima Kilimanjaro ndio mrefu bali aidi. Tanzania Afrika, Tanzania utaiona na maziwa hayo Tanganyika na Nyanza, na tunalo Victoria ndio kubwa kuliko yote, usisahau na mlima Kilimanjaro ndio mrefu bali aidi. Tazama ramani ya Afrika, Tanzania utaiona imezungukwa na maziwa hayo Tanganyika na Nyanza, tunalo Victoria ndio kubwa kuliko yote, usisahau na mlima Kilimanjaro ndio mrefu.